Thank you. Can you just say hi to 2 or 3 people? Wasalimie tu wawili kwa niaba yangu, waambie umesalimiwa na mchungaji. Wasalimie wawili. Kama wewe si mchoyo kwa salamu, wasalimie tu wawili watatu. Kama umemalizana na wawili, salimia wengine wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Thank you. Thank you. God give me a slight high, just a slight high. Thank you very much. God bless you. I'm happy for you. God is good and all the time. And that is what? That is the nature of God. You may be seated. Thank you. This day is the day that I've always prayed for. And as I was praying during this month, because normally I have a prayer session asking God what to come and tell his people. Bwana Yesu asifiwe sana. And God reminded me of the firstborns and the lastborns. Then I went further to ask God, what is this that is in the firstborns and the lastborns? I came to discover that the lastborn and the firstborn, they carry the family. So I went deeper to ask, what is this that they carry the family? Why the lastborn? You've taken me too low, Gary. Just a little bit high. I want to hear myself. So therefore, siku hii ya leo nataka tuzungumzie kuhusu hawa watu wa namba moja na hawa watu wa huko mwisho. Wanakuaga aje? How many of you here are the firstborns? Kama uko hapa, inua mkono wako juu. The firstborns. Kube nyumba ni ya firstborn. How many of you are the lastborns? Watu wa mwisho. Marastborn. Number 1 kutoka nyuma. Thank you. Watu wangapi tuko hapa? Sisi ndio watu huko katikati. Watu tunakaaga huko katikati. We are neither here nor there. Oh yes. Thank you. Thank you. Very good to see that. How many of you come, your mother is the firstborn and you are also the firstborn? Your mother is the firstborn and you are also the firstborn. Okay. How many of you, your mother is the lastborn and you are also the lastborn? Asa hatari inakuaga hapo. Hatari inakuaga wapi? Hapo. When you find that. But anyway, it's good. The firstborn, ningetaka tu tuanze hapo, tuanze kujua ni kwa nini. Kwa sababu hii kitu ya kwanza. Nasoma Biblia ikaniambia ya kwamba leteni zaka zenu na fungu zenu za 10 na nini? Zinaitwaje kwa Kiswahili? Malimbuko ya kwanza. Yale mavuno ya kwanza kabisa sio yako. Yale mavuno ya kwanza kabisa belongs to God. Ndio kwa maana tunapeleka your first fruits. If it is in business, what you get first ndio unapeleka kanisani. Ya kwanza kabisa, mavuno, hata mshahara yako ya kwanza kanisani. Sasa mtaanza kusema mchungaji anasema ya dadeko. Kama mshahara radhia kanithaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla tujaanza kabisa, ninataka watu wawili ama watatu marafiki zangu wakuje wasalimiane. Ni uko gaithani? Kana ndo kwenda kuona umakanitha ka Waruinge. Ni kwenda kugaithani? Mpatini microphone pale. Somebody mwenye microphone anakaa karibu. Kimbia pale baba. Kuna mwingine wa Maina wa Magoto. Ni okinyire oi hale. Na wewe huyo wa Maina wa Magoto. Najua huyo alikuwa mganga mkubwa sana kama Ngare. Na mimi napenda hawa watu walikuwa waganga. Ni wazuri sana ukifanya kazi na wao. Hawa walikuwa kwa uganga wakaokoka. Kwa sababu hawana mambo mengine madoido mingi. Si kama wale waliokoka, walitoka biguni kama wameokoka wakaguswa hapa duniani. Mtu alikuwa kwa mganga, alikuwa anaroga watu, anajua. Kwa hivyo anajua ukilinga, anajua venye walikuwa nafinya mtu wa kuliga. Tusalimie mami. Okay. Habari kanisa.
Sema Bwana Yesu asifiwe. Najua hawa ni watu wa huko kanisa ile nyingine inaitwa ya Katolika. Tumsifu Yesu Kristo. Yes, mpigeni makofi kwa hiyo. Tupeleke na kule umetoka, tukuelewe tu. Tukisema tumsifu Yesu Kristo, tunasema milele na milele, amina. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimetoka kanisa ya Catholic. Hata mama yangu ni Mkatoliki. And I'm here to see another church how it works or how other churches operate. And I'm happy to be here. Tena nataka kusema hivi Apostle amesema iko watu who are neither here nor there. I was born in a family of 15 children. I'm the 8th born. I have 7 on this side and 7 on the other side. So I think I'm neither here nor there. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Thank you very much. You have a son there? And I'm here with my grandson. Yeah. He's Mwai. Wacha tusalimie. I'm Jerry Mwai. Najua washojo mnakaliaga magiradi sana. Jiteteage baba. Good morning. Naitwa Mwai. Yes. Imeishi hapo. Naitwa Mwai. Inaishi hapo. Twende kwa yule mama. Tusalimie tu katutogeidie. Bwana asifiwe. Praise God. Nyambura Joroga, born again, I love Christ. Na sikuwa nije leo, nilikuwa hapa Tuesday, lakini ninaingia kazi saa 6:30. So mkiona nimeondoka, munisamehe tu, nimeona nikuje nishiriki na nyinyi na nimefurahia. Mimi ni muibaji na napenda Yesu. Tuambie tu kidogo. Mnajua mimi nakujua. Wewe ndio ulikuwaga unabebea Maina wa Magoto ile kitabu ile nguo yake ya kutembea hivi kama ile ya mafadha. Najua ile ya mafadha zamani tulikuwa tunasema gurulia na tukagurulia meigwaine Latino. Glory. Lakini sasa Wakikuyu tukasikia ni kama anasema gurulia. Lakini unajua Wakikuyu wanajua kubadilisha maneno sana. Bako ati waliambiwa na Musugu move straight. Wakaita mvuteti ule hata hanyi na waja. Bwana Yesu asifiwe sana. So zamani wakati tulikuwa tunaenda Catholic, tulikuwa tunasikia wakisema glory. Inaitagaje hapo? Glory. Yeah? Wale tulienda kwa Catholic. Kwa wakifanya hiyo misa. Sasa na sisi tukiwa vipi tulikuwa tunasema gurulia na tukagurulia meigwaine. Sasa wewe nilikuona siku moja. Usiniulize nilikuonea wapi. Nilikuona kwa Maina ya Magoto. Ukimubebea wewe ndio ulikuwa unampikia kaiuchi. What was the experience? Ama wewe ulikuwa nani huko? Okay. Maina ya Magoto ndio alikuwa mugaga yule mkubwa wa Wakikuyu. Ule tulisema akufe tukiwa Murang'a akakufa. Najua alikuwa amepika ile kiwaja yote ya Murang'a wakati tulienda kutoa nini? Ile dhabihu ya Murang'a. Walienda wakachinja busi wakatoa mafi yote ya busi. Wakaipiga kiwaja mzima. Kiwaja ikapigwa na tada, inaitagwa tada. Ikapigwa na wakasema huko Wakristo hataingia. Tuliingia na tukaguruma. Yes. Wewe nasikia wewe ndio ulikuwa na coordinate busi zichijwe. Praise God. Okay, I'll give a little testimony about that. I was married there. My husband was like a PA to him. So you can imagine my husband akiwa ndiye kama ako karibu sana na huyo. Okay. Shika microphone hivi anakuambia ushike hivi. Kama mhubiri. So it wasn't easy at all. Having grown up in having been raised in church, alafu unapata familia wamejiunga huko, and I was the hardest one to catch kwa sababu nimeishi kuwa mwombezi. So kule kama ni picha yako imepelekwa, picha ikizidikana, pesa pia zinaweza tumika kukufunga. Unaweza kuwa sahihi uko kwa kanisa lakini kuna mtu kule amebeba picha yako, ameenda kukutisha. Twende pole. Kwa ile madhabahu. Hapana, wacha kutupeleka na bio za huko. Twende pole. Yaani ulikuwa muombezi. Sure. Yeah? Muombezi ni intercessor.
Wangapi wanajua hao ni ma-intercessor kanisa hii? You know, if you're an intercessor, yani life yako it has been interceding. Umesikia yeye alikuwa mwombezi, lakini kapicha kake kalibebwa. Kalipobebwa ikapelekwa huko, aliitwa. Picha ndio ilizungumziwa kuja. Akasahau na kuomba. So that's why I always tell, because these people are stronger and they are very strategic and they mean what they do. They are not like you Christians who are hypocrites. Leo wewe ni Mkristo Sunday, holy than thou. Lakini kutoka kesho Monday mpaka Saturday muri arogi. Masegenyo, manyaganyo na every man of things. So wanachukuaga picha. What they take. Amekataa kukuja kunijoin, so tumuitisha, so inafungwa. Inaweza ilikuwa inafungwaje picha? Inaweza pia si inaloliwa tu kufungwa. Inaloliwa hivi. Alafu inafungwa na kauzi ama tu na inapakwa mate na ira. Na ira. Yes. Na mate. Yes. Yeah. So inafungwa and then inaweza pia tumika kufanya for example anatoa a sacrifice ya buzi, hiyo picha si ndio itanyonga, you know, ndio inanyonga. Hiyo picha ndio atatumia. Na nafunga pamoja, amefunga kwa kamba. Ameifunga tu kwa kauzi. Unajua buzi anafunga kwa kauzi. Buzi yezi uliwa ati na kamba. Buzi inauliwa na picha. Na picha? Aje. Si inaiko kwa mdomo. Aje. Ikufe. No, twende tu pole pole tu explain. Inafinywa inawekwa. Tanyita microphone huko. Inafinywa inawekwa kwa mdomo. Sasa inawekwa kwa mdomo, alafu inafinywa. Inafinywa Baka inakufa. Sasa hiyo ni kumaanisha nini? Si sasa it depends na sacrifice ya mtu, as in if at all ni kama sasa tuseme nataka kuroga huyu mzee akufe. Nimeleta picha yake. Uwezi muroga, unamuitisha kwa hiyo madhabahu akuwe mshiriki. Unamuitisha kwa hiyo madhabahu. Mkuwe munakuwa traditional, munakuwa in that meherega kenda moyoro. Okay. Hiyo ni number 1. Nimeigia. Mimi ni pastor. Sitaki kuingia huko. Nataka huko lakini sitaki kuingia huko. Kuna wao wanakujaga huko mapasta kama mimi. There are very many. Adi? Pastors are very many. Pastors are very many. Yeah, they are the ones that come there and ndio wanaletaka ile kiodo mkubwa. It is only that when you have the power to discern them in church, otherwise you can't know who are they. Because for example tuseme hii kanisa iko na washiriki 10 and you have been preaching here for the many years without the washirika, you'll go there na ugukiheo githito gya gwitia ashirika, unapatiwa githito ya kushika watu. Yeah, it will depend huko kwa huyo mzee walikuwa nakuja wengi. I know them, I have met with them, I know very many. Wa Kenya ama Uganda? Agikuyu. Wakikuyu tena? There's so many, so it is that. So akikuja hapa githito unampatia ya kufuga, ya kuweka kwa suruali ama ya kuweka wapi? It will depend, like there is a church in Kayole, a certain guy, a contractor had gone there, a very big church, I won't say the name. Ninamjua. Ninamjua. So hata alikuwa hapa wakati tulikuwa tunafungua kanisa. Katika madhabahu hapa sijui Kanya, alitro Kanya kare na Mugathi na Bethel was kept somewhere in the altar, and as they were constructing the praise uria carpet, unaweza inua carpet ubadilishe, anaweka huko chini, wakakaona I don't know the size of the Kanya, wakakaona and he was given the work ajenge hadi kamilike hadi gorofa. Nikisema gorofa utajua ni wapi. So wakati walipata ile Kanya, wenzao wakamwambia rudisha, hatuna, we don't have the business with this thing.
na yeye kwenye alikuwa alirealize wameguza, bahati mbaya karivunjika, and that was the end of the job that they were given, na hata hawakulipwa. And he's a very senior man of God. It is only church to pray so much. Don't just be in the church ati uko kanisani. You have to pray because God is going to lift very few remnants of God. Sio kila kanisa unaenda inaabudu Mungu. You need to pray so much. You need to kneel down in your knees, tuombe Mungu sana. So there are so many there na matuga tagana doishio. You can't know them because even a watch inatengenezangwa. Me I have a watch. You have a watch? Me I had. You had a watch? I had those days, yes, because my husband had, I never used to live with him, lakini so si lazima ukue na bangle, even a watch, a ring, anything. An earring? No, mostly watch or a ring. Watch or, so it must be a ring. Yes. Why is it a must a ring? I don't know much, but most of the pastors use hearts to pray for the people. Okay. So, hallelujah. Naachilia neema, naachilia moto, kumbe negedito. Oh my God. So it is always good as a church to pray. Pastor Redia there, we in a certain prayer center. I was just 15 years old those days. I used to be an intercessor. Mulikuwa naye? Yes. Uko kwa Maina? No. Church. No. Yeah, so when she gave me a push on Tuesday, she asked me where I used to serve, and I told her I used to serve in a certain prayer center at the age of 15, and when I backslided. You used to serve in a prayer center? The life took me all that way, but you found yourself kwa magoto. I'm telling you. It is a journey. So when you have something in you, devil will use you. Devil will kill that thing that is in you. It is about you to pray so much, to trust in God alone. And don't trust even your parents, because if it weren't for my mother, maybe I wouldn't have gone there, because they were the one that went ahead of me. Hao ndio walipeleka picha yako? I don't know what they took, but according to me, I know it is money. Maybe my picture failed them. But your money did. But my money so did. Even the money can do something for you. Money. Hebu kuja tu. Chukua microphone. Pastor, chukua microphone. Father, in the mighty name of Jesus Christ, say thank you. This is your remnant. This is your servant. She served you diligently, but they snatched her for their kingdom. I cut every chain. I cut every connection. I break every bondage. I destroy every word that was spoken against her life by those demonic agents. Ninamtenganisha na spirit ya Maina wa Magoto. Ninamtenganisha na spirit ya bwana aliyemuoa ambaye alikuwa mganga. Ninamtenganisha na spirit ya mama yake na ndugu yake waliompeleka kule kwa waganga. From today, ninakurudisha to the altar of God. Ninakurudisha to the altar of God. Serve him. Serve him. Serve him. In Jesus' name. Thank you. God bless it. Na ndio nakwambiaga wakati mwingi, chukusa wale watu unaenda kuobewa na wao. Kunao hata hapa kanisani tuko na wao. Mtu yote unaanza kukwambia nitakuombea, kuja kwangu, nilionyeshwa ukifanya, nilionyeshwa kukienda, kuja nitakuja kwako, tutakuja na watu wengine tukuombee. Hawa watu wanakuaga waganga. Kama mtu ashaikupigia hapa anataka kukuja kwako, na yeye unamuonanga kanisani kila siku, ama unamuonanga kila Saturday hapa kanisani, lakini amechukua, wanapenda sana kuchukua namba za watu.
Ukiwa mgeni hapa akikuona hivi akuchugulia kama sasa wewe haraka haraka utaona amechukua namba ya ule. Ni kwenda mwali wa ile wito. Dada, nimesikia nimezungumziwa. Ukasikia mtu amesema nimesikia nimezungumziwa. Mwambie twende kwa madhabahu pale ulizungumziwa. Muulize ulizungumziwa kutoka kwa madhabahu gani, kwa sababu every altar has a power that speaks. Bwana Yesu asifiwe sana. Every altar has a power that speaks and has got a priest. So kama uliona na Mungu alikutokelezea usiku ati uko na neno ya huyu mama, wewe akikwambia mulete, mwambie kwa hiyo madhabahu unaenda madhabahu gani, who is your priest. Akikuelezea mwambie twende, mpriest akae hapo, unipatie story hapa. Na asipokupatia story mzuri, lalua kofi bili ukuje nitalipa bilu. Hii watu wa madivina ni walinikoni mimi nikiwa jela. Nilikakamatwa nikapelekwa, siku hiyo kulikuwa kumetangazwa shoot Waruinge on site. Nikakamatwa nikapelekwa Kamete. Walienda kwa mke wangu nyumbani. Wakamkula shilingi 1500. Na walikuwa na chura ya plastic na kanyoka ka plastic. Wakaeka mama, kwa sababu nyumba yangu ni kubwa, wakaeka mama kwa sitting room. Siku hiyo nilikuwa na hizi gong. Wakamweka kwa sitting room. Wakamfuga kamwambia tuombe, wakashika moja kona ile ingine ni kuomba. Bakatara babareketeria. Linaika koko baba. Sasa kumbe wanasaveka nyumba. Mama wamemweka kwa kona anaomba, na anaomba kwa kweli kwa sababu anataka mume arudi. Na amesikia mume anaenda kunyogwa. Mama alikuwa kwa kona kaomba naomba. Kumbe majamaa imekimbia mpaka bedroom. Wakarusha nyoka ya plastiki chini ya kitanda. Sasa wakajua kila kitu, setup imekuwa mzuri. Wakakurudi haraka wakaanza kuomba. Sasa tusimame. Roho wa Bwana ameteremka, kisimama tunyamaze, tutulie tusikie Bwana anavyotaka kusema. Kamama kalikuwa kamevaa kajo hii nguo mrefu. Hii iko na mstari hapa kama ile ya Yesu ya Togolino, kila mtu aseme amina. Ile ya Yesu ya Togolino, ile imevaa huko chini. Kama makazama atibio ya mugabo. Roho ameteremka, anateremkaga kistailo. Mwingine kwa kona ile nyingine. Sasa nilikuja kureview kwa kamera venye hiyo maneno ilikuwa inafanyika. Kona ile nyingine. Bwana akaanza kuongea. Kuna nyoka. Hii nyoka. Sasa kwa sababu kila mtu alale chini, mama akaambiwa aende bedroom. Aende akaombea huko, akanuse huko mpaka Mungu atampatia mnuso ya nyoka. Mama kaenda nikutafuta nikuangalia, wamemfuata nyuma. Si wanajua pale iko chini ya kitanda. Mama ananusa, kuangalia hivi akaona ndio hii nyoka. Akatoroka bio. Na wakakuja, wakapiga ile nyoka, wakaiua. The plastic one. 500,000 shillings zikaenda. Uzuri niliachiliwa the next week kwa sababu nilicheza karata zangu siku hiyo. Nikaachiliwa. Hiyo ilikuwa political. Sasa ugeenda political. Nilikuwa nimetuma watu waende kwa mzee Moi waseme nimesarenda. Wakati nisema nisarenda, mzee Moi akasema muachilie. Sasa kutoka my first mission nilienda nikabia mama niitie wale watu walitusaidia kwa maana wamenisaidia tumetoka. Walipokuja niliwafukia kwa hiyo bedroom. Nikaambia pesa yako irudi ama kichwa ziende. Na najua siku hiyo ni wakati nilikuwa naogopewa vizuri. Nikasema pesa irudi ama kichwa zinaenda. Nilirudishiwa 350. Hiyo ingine ilipotea hivyo. Man of God. Karibu salimi. Wow. Yes, karibu sana. Thank you. Mpatia microphone. Salimia watu wa Mungu. Okay. I greet all of you in the name of Jesus Christ. Pokeni salam. My first time nilisikia apostle tulikuwa kwa pastors fellowship mahali. Hiyo jina yako iko na rutisha. Hata mimi mwenyewe niko naogopa.
Tulikuwa kwa pastors fellowship, tunaombea sana kuhusu nchi na wakati ule mambo kwa yanatendeka. Sasa jina yako ilikuwa kubwa. So, but I thank God alikuleta kwa hii madhabahu sasa utisha ufahamu wa shetani. Amen. Yeah. Amen. Tuko tembea tukisikia jina lako tunaogopa kidogo. Na ni mapastors. Na nyinyi ni mapastors. Na ni mapastors. Alafu kuharibu zaidi nisikia testimony nyingine yako kwa YouTube. Unajua nafuata kwa YouTube nasikizaga testimony zingine. Hata kuna I have a friend in the US who wanatumia sometimes your testimonies zile naongeaga. Sasa kuna wakati kwa mkono mpango kutisha mapastors Nairobi. Yeah. So itukawa hizo. But I'm telling you, in this last hour, God is in the mission of recovering. The people that the devil stole and he thought he going to use them to destroy the work of God. Ndio watu Mungu anarudisha sasa. Umfanyie kazi. Amen. Yeah, na mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu ya apostle. Kwa sababu let me tell you. Unajua kukaa chini ya man of God kama apostle Waruinge, he knows a lot of things ambazo wahubiri wengine wajui. Na mtu mwenye anajua mambo atakusaidia sana wewe kama ujui. Unashika? Mtu mwenye anajua atakusaidia. Hata Yesu akasema hivi, kipofu hawezi ongoza kipofu mwingine. Wahubiri wengi ni vipofu, mapastors na mabishops. Sorry, okay. Wengi wajui. So what he's telling you here, atakusaidia wengine bingu. Right now the devil has sent a lot of pastors, a lot of evangelists, missionaries. Now watu wa maombi. Wako kwa nyumba pale. They have one intention, to defile you na utaingia binguni. Wacha nikwambie. Hii ni mission ya shetani saa hizi. So ukaa chini ya apostle, I believe by the grace of God, bingu utaingia. Maana hakuna mtu hataki kuingia binguni. Lakini ujue hivi, one thing the devil has done today in this world, he has sent men all over the world to make sure no Christian ataingia ubingu. Maana alikuwa kule akafukuzwa. Hata ukisikia hizi testimony saa hizi, bishop mapasa wanaenda kwa watu kama hawa. This only one mission, usiingie ubinguni. Mimi ni ya ndani yangu, mimi bingu naingia. Mimi bingu naingia. Bingu naingia. Apostle. Yeah, bingu naingia. Yes. So mimi niliokoka in 1990. That's when I got born again in 1990. Then in 1993 I was filled by the Holy Ghost. So I received the gift of the Spirit of God. In 1998 I was called out to the ministry. Sitonge story yangu ya ministry, maana ile sio siku yangu, siku ya apostle. So mtu wa Mungu akubariki sana kwa ku receive the call of God. Na simama hapo. Tuko pamoja kabisa. God bless you. Amen. God bless you. Welcome back. Yes. Another time. Yes. We gave you the pulpit, you speak to the people of God. And I came tutaonana kidogo after maybe kuwa na nafasi. Okay, nafasi yako iko. Yes. Thank you. God bless you. Thank you. Mshangilieni, pigieni makofi. The man of God. I like speaking to these men and women of God. The way this lady has spoken, it is true. When I was in Mungike, nilikuwa na wao wengi sana. They used to come to me. Mabishop, mapasta, hata yule niliambia wakati nilikuwa naokoka hapa juu. Alikuwa apostle, nikamwambia nitafutie namba moja ya mtu pastor genuine ambaye unajua na yeye ni apostle. Tulikutana naye hapa nikamwambia nipatie namba moja ya pastor genuine ambaye unajua. Ndiye alinipatia Pastor James Maina Nganga. Kupigia James Maina Nganga na yeye akaanza nikamwambia mimi naitwa Ndura Waruinge ule wa Mogeke nataka kuokoka. Jamaa akaliza, "Hadi nini? Hadi kuokoka?" Kumbe alikuwa naenda lunch hour. It was about saa 6 hivi. Alikuwa naenda lunch hour mahali kama pale nje hivi. Mahali walikuwa naidaga kila wakati. Kuangalia nyuma yake hapa kuna Shushaina. Huyu Shushaina alikuwa nini? Alikuwa na madredi. Na huyu alikuwa anapakwa viatu yake rangi, alikuwa na madredi. Simu ile imeingia ni ya nani? Ni ya Waruinge. Kuangalia nyuma akaona maisha imeenda sasa. Wakati aliangalia nyuma aliniambia sema Bwana Yesu, nimeokoka. Kisha akaondoka kinyume pole alijipeleka ndani ya police station. Akaambia polisi my life is danger. Kauliza nini? My life is danger. Ninakufa. Kwa nini? Waruinge ameniua. Ako wapi? Huyu hapa kwa simu. Huyu. Na mtu ni apostle mzima, ni apostle Kenya mzima.
Osiezi akanipigia simu, anauliza unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Ndura Waruinge na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Sasa nilikuwa wakati aliniambia hiyo maneno bili peke yake. Hiyo bili, sema Yesu ni Bwana, nimeokoka. Nilisikia kiguo kingine nilikuwa nimevalishwa kia kichuma. Kilianguka nikasikia mpaka inatoa sauti. Pa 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 pa, zikaanguka chini. I felt revealed. Yaani nimehodherio mligo kabisa. Nilisikia sasa nimepesi natembea. Na nikajua nimeokoka. Na nikajua hiyo mambo yote nilikuwa nayo imeondoka. Lakini ng'ang'a hakuniombea. Yeye kwake alikuwa anataka kuondokea Hawa na kuondokea hiyo simu, because alijua niko hiyo area. Na alijua kichwa leo itaenda. Na unajua siku hiyo nilikuwa naitwa Ndura Waruinge. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mwenzako ni vizuri kuogopewa. Ukizoewa na watu watakukanyaga ovyo ovyo. Mimi hata sasa mimi unajua hapa natokaga hapa mguu. Ukiangalia kanisa ya Manyuro iko hapa. Anakujaga, lakini akiingia hapa anaingia na gari 8 security pande hii na pande hii. Lazima zile watu polisi hapa, umekuta polisi hapo chini. Wanachuga Manyuro na Manyuro wako huko chini saa hizi, lakini wanachuga hapa. Polisi 3 wabuduki. Sasa polisi wanaonaga na nimeteremka hapa, ninakata hiyo barabara cross shore, nachukua mahidi na nunua mahidi hapo naenda hivyo. Nakata huko nakata naenda na kunywa kahawa padi hiyo ingine. Wanakujaga wanauliza, "Huyo mtu ako sawa kweli?" Sasa unajua wananiogopa kuliko Manyuro. Na haniogopi kwa sababu ati nimetishia mtu, kwa sababu the way I walk around here, they have never seen such a man. Mtu mkubwa anajulikana anatembea hivyo. Huyu mtu lazima either kado. Alafu unajua hapa kuna watu wanapita. Wakiona kuna watu wanaenda saidi yangu wanasema hiyo ni gari yake. Hebu guza yeye. Guza. Naona kile mtu kimepita hivi. Na kile kingine kimepita hivi. Hao ni watu wake. Huyu atembea yake, ukimwona atembea, unaona anatembea peke yake kwa street. Hakuwagi peke yake. Nilisikia wengine wakisema hapa, hawakuwa wananiona. Walikuwa wanasema naendaga na watu zaidi ya 50. Lakini hauwezi kunotice. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kunotice. Ambia mwenzako ni vizuri kuogopewa. When God has decided to bless you, he will cause them to fear you first. Because once you are feared, they will want to know who are you and what kind of power that is behind you. That is now when they study about you. That is now they understand you. They want to become part of you. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi hapa hata kwao saizi hakuna mtu anajua ile kanisa iliedwa. Wako hapa. Mwiha mutinauga kuria mukire. Ona muthuri oe muthire Katholiki. Mzee anajua uko Katholiki. Na ndio naona umekaa kiti ya nyuma na umewekelea kitambaa na uvugagi kitambaa. Ndio kamera isikushike. Bwana akipitisha macho hivi aone ni kanisa gani hiyo. Anaangalia pale chini anakuuliza, "Ateuma kanisa ko?" What the hell is this? Umetoka kanisa wapi? Unaambia nimetoka kanisa town. Kwa nani? Umetoka kanisa kwa nani? Unasa kagena hawe. No, nyamaza. Kanisa gani? Bwana Yesu asifiwe sana. I have a friend who is a teacher from Mura. Is it from Muranga or from Lamu? But what do you do in Lamu? Where? Shakahola? Where are you? Oh, you come from Nakuru, but you live in Muranga. Okay. Yeah. Where is the microphone? Baba, mnafanya haraka kidogo. Nasalimu wote katika jina la Yesu. Mjambo. Mimi naitwa Margaret, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Na nashukuru Mungu kuweza kuwa mahali hapa. Sio mara yangu ya kwanza, ni mara ya pili. Lakini na Yesu kuweza kuwa mahali hapa. Na ameendelea kunitendea mambo mema na ameendelea kunibadilisha. Na natumainia Mungu kwamba ataendelea kunifanyia kazi nikiwa chini ya mtume. Na ataendelea kunisaidia na kuniinua. Na kunisaidia katika hali ya kiroho. Bwana asifiwe. Asante sana, mpigeni makofi. Nilimpenda kwa sababu alikuja Friday. Ndio Saturday akae siku 3 akika amerent nyumba hapa ya kuko nini lodging. Ndio akae karibu. Ndio Saturday akuje. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. I like your zeal.
God will bless you. One day, you will have a church like this one. Praise be the name of God. Therefore, today, as I had promised you, we are looking at the firstborns, the firstborn and lastborn factor in your life. Imefanya mambo gani? Who are you as a firstborn? And who are you as a lastborn? And who are you as a middle man? Hapo katikati. Ulipotelea ama hujapotelea? Tuangalie sana, who are the firstborns? The firstborn is this anything that comes first. Kitu chochote ambacho kilikuja cha kwanza katika maisha yako. Kama ni kazi ulipata, that is your firstborn. The first job you did is your firstborn. The first boyfriend you had, that's your firstborn. The first girlfriend ulikuwa nayo, hiyo ndio firstborn yako. Anything that came first, every first in your life is your firstborn. And this one, hizi ma firstborn zote zinakuanga zina determine what you become. A firstborn holds the key of the family, is the pride of the family. The firstborn is the engagement of the family, is a celebration. Unaonanga mama anaomba, kuna mama anaomba tu apate mtoto. Hana aliomba, alalong Hana aliomba apate mtoto. Na alipopata mtoto huyo, alifurahi mpaka akarudisha huyo mtoto kwa Mungu. So the firstborn is a very important thing in your life. Na ndio nasikia rudisheni, anything that is first, return it to me. Because it does not belong to us, it belongs to God. Anything first, kitu chochote cha kwanza, hakiko sio chako, ni cha Mungu. Mtoto hata ukizaa huyo mtoto mizaa wa kwanza, huyo sio mtoto wako, ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. They are the pride of every family. Firstborns are the pride, ni pride ya kila familia. Kila familia anajivunia anapopata mtoto. Kuna kuwa na chinjwa mambuzi, kuna celebratio. Kama ni kahe kwa Wakikuyu, gemine idhano. Kama ni kasichana kwa Wakikuyu, gemine inya. Yani unakuta kuna mshangilio. Maana mtoto wa kwanza, wa kufungua mimba, mtoto wa baraka amekuja katika maisha. Kwa hivyo ni mtoto ambaye ni muhimu sana katika maisha ya binadamu. The firstborn. Kitu yoyote cha kwanza, biashara ambayo ulianzisha yako ya kwanza, mavuno yale ulivuna ya kwanza, it is very important, very important. Man of God, huyo anaitwa nani huyo? Huyo mmekaa naye. Hi. Huyo Wajakoya, huyo Wajakoya. Can you rise up? Simama tu. What's your name? Henry? Oko. How are you? From which part of the world did you come from? From Huruma Estate. From Huruma Estate? Yeah. You normally go to church? Yes. Oh, this is your first time to be? It's me first time. I watch you to the TV and I see you to the... You see me to the TV and you see me to God? Yes. Hallelujah. Now, what's the meaning of what you put in the head? Does it have any significance or you're just covering your hair? Nature, it's nature. Eh? It's nature. No, yes, it's nature. What significance has it? Significance yake ni nini? Does it have a meaning? Religiously? Kimtaa? Does it have a meaning? Kimtaa tuli maisha tulijipata. Hii kitu kwa kichwa, ilijipata kwa kichwa? Ya kufunika nywele. Ya kufunika nywele? Yeah. So kama ukitoa saa hii, nywele yako itakatika? Hapana. Iwezi katika? Yeah. Si basi itoe kwa heshima ya Mungu. Okay. Wow. The weed man. Toa hata hiyo weed. Remove the weed. Thank you, mpigeni makofi. No, I was wondering why mbona ameweka hii kitu kwa kichwa. Nilikuwa nafikiria either kuna head injury ama kuna kitu inamsumbua. Kube ni kawidi alikuwa anafunika. Bwana, are you the firstborn in your family? No, last born. You are the last born. Yeah. I'm going to talk about you here now. Yeah, I can see why you are putting it. Thank you. Mpigieni makofi. You may be seated. Thank you very much. Thank you for our last born. You are such a good man, and God will bless you for your obedience. You know, I know you don't understand. I used to be like you. I used to be a Rasta man.
Ja Rastaman. Unajua wagwang. Oh my God. That's very, very hilarious. The firstborn, as I was saying, ni watu ambao ndio pride ya nyumba. Ni pride. If you are a firstborn, you are a pride of your family. Ni kitu wewe, you are a gold, you are a gel. Wewe ni mtu wa maana in the family. Kwa sababu wewe ndio ulibeba kifunguo ya hiyo familia. Wewe ndio ulifanya mama yako aitwe mama. Wewe ndio ulifanya baba yako aitwe baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile heshima inaitagwa nyina wa Jeri, nyina wa Karioki, nyina wa Unyango, mama Otieno. Wewe ndio ulisababisha. Kama si wewe, huyu mama hangeitwa mama. Kama si wewe, huyu baba hangeitwa baba. Kwa sababu unaitwa baba kwa sababu wewe ni mzazi. That is why you are so important. That is why you are so special. Na wewe ni mtu wa maana sana. Number 2, kuna kitu ikini ambayo ni hatari sana kwa hawa watu wanaitwa firstborn. Na ndio imemaliza, na tutachibia. Nitakuelezea why the firstborn are really suffering. The battles of the firstborn. Because they are so immense. They are so immense that munaishi maisha ambayo ni mbaya. Ukiangalia ma firstborn wengi, ambao walitupa bao kidogo tu, wanakuaga kama wamesubaa. Anakuangaliaga hivi, unaona huyu mtu ni kama alisoma, na ni kama alisoma sana, na ni kama labda hakusoma, yani ni kama hajielewi. Lakini unasikia Kisugu na kutolea Kisugu ingine, unasikia huyu ni mtu alienda shule. Lakini ukiangalia huyu kule alienda shule, what he has, what he is doing, ukicompare ile Kisugu anatoa na maisha yake, unakuta kuna kitu kilikosekana. Unaona kweli there is a problem here. Why this problem inakuja? Because the expectation are so many from them. When you are firstborn, you are a role model. Kwa sababu watoto wote wakizaliwa wanakuangaliaga. Na kwa bahati mbaya labda mama yako alikufa ukiwa mdogo. Sasa unachukua position ya mama. Baba yako alikufa ukiwa mdogo, ulichukua position. Unakuta ma firstborn hawasomangi at the expense of the siblings. Unakuta ma firstborn hawatajirikangi at the expense of the family members, because you go working hard to make sure your family members wamekaa mzuri. You go working hard to make sure your siblings hawakosi chakula. Unaona uliachiwa watoto 4 wakati mama yako ama baba yako alikufa. Then you take the responsibility. Kutoka hapo unaachana na shule, unaenda kuchuna kahawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakuwa na bidii. Unakuta huyo firstborn ako na bidii. Hajasoma, anaendaga kwale kupiga mawe, anaendaga kufanya kazi gumu, ndio brother zake wasome, wafike mpaka angalau university. Unakuta firstborn akisema, mimi ndio nilipeleka watoto wetu wote shule, lakini yeye hata kuandika jina, anaendaga Equity, anasema nipatiwe kidole. Anaweka kidole. Why? Because of the burden. The firstborn carries the burden of the family. The firstborn carries the expectations of the family. That is why you are born. When you are born, you came to this world for the purposes of carrying, kutoa mzigo, of loading mzigo kutoka kwa baba na mama, ndio ubebe hiyo mzigo, ufanye ikuwe rahisi kwake, ndio upeleke to the next position. Bwana asifiwe sana. So these people, they are the first fruits. That's why they have challenges. So anything that carries the expectation of the family got its own challenges. Inakutana kuna shida za kifamilia, vita ambavyo vinakumba huyu mtoto, kwa sababu yeye ndio mbegu ya kwanza, and they will always want to defile hiyo mbegu ya kwanza ndio isilete mazao. Maana ukikamata mtoto wa kwanza, ukimkamata hivi, umekamata familia mzima. Maana mtoto wa kwanza ndio gate ya kuingia kwa familia. Mtoto wa kwanza ndio gate, ndio mlango ya familia yote, na ndio uzao wa kwanza, the first fruit. Ndio unaonaga mtoto wa kwanza ndio mbegu ile ya mzee. Mbegu ya kwanza ndio unaonanga nalinganga na kawaboikagu, na ninakashikanga na kaeka kwenye madhabahu. Sitakangi katoke kwenye madhabahu. Mama, mimi ni wa madhabahu. Kwa hivyo lazima hiyo mbegu yangu ya kwanza ikae kwenye madhabahu, ipende isipende. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitakuelezea ni kwa nini. So you have the first. Kama wewe ni mzazi, uko na yule mtoto wa kwanza, ni mtoto ambaye anakutananga na mashida
attacks from here, from there. Mahali popote anaingia kuna attack, kuna obstruction, kuna opposition, kuna lazima unakuta anapambana. Hali yake ya maisha inakuanga ngumu. Why? Because yeye ndio bego ya familia. Mtoto wa kwanza, upende usipende, hata kama wewe umetajiri unaendesha magari makubwa, yeye ndio ako na authority ya kila kitu kunacho. Yeye ndio bego ya kwenu. Kwa hivyo the expectation hiyo inakufanyanga apambane na shida kochokocho. Namba 2, why they have a lot of challenges out of the expectation. It is because they are expected to be the role model of the family. Bwana Yesu asifiwe sana. Every first son, the first daughter of the family should always bring out the nature or the culture of the family. Venye huyu mtoto wa kwanza amelelewa, utajua huyo mzee ako na namna gani, utajua huyo mama ako na. Ndio wanatoanga picha ya baba na mama. Ndio kunajulikana baba huyu ni mlezi, baba huyu si mlezi, baba huyu ni mangauro, baba huyu ni mzuri. Maana ukiangalia kile kitu ameleta kutoka chini, ameleta kwa ufasaha na kwa katika hali ya kumwogopa Mungu na kumheshimu Mungu. Kwa hivyo katika malezi ya yule mtoto wa kwanza ina determine the rest of the children watakaaje. Hata ina determine huyo baba mzazi aliyezaa atakuwa namna gani. Ina determine mama aliyemzaa huyo mtoto, yeye maisha yake in the future itakuja kukaa namna gani. Ukiona in the family there is a lot of problem and challenges brought in the family, it is because kulikuwa na ka problem katika malezi ya mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza ana determine future ya watoto hawa wengine wote wenye watakuwa. Mtoto wa kwanza ana set msingi wa familia, ana set ni jinsi gani familia hiyo itakuwa. Msipoheshimu mtoto wa kwanza, kuna vita inakujaga against you. Why? Mtoto wa kwanza ni mtoto wa Mungu, does not belong to you. Kila kitu ambacho ni cha kwanza does not belong to man, it belongs to God. Why? Because this is a fruit directly that is supposed to be returned at the altar of God so that it communicates. The first child is a child of heaven, not of the earth. And is a child that carries the destiny of every person. Your firstborn in your family, he carries the destiny of your family. He might be poor, he might be a drunkard person, anaweza kuwa ni mtu wa bangi, anaweza kuwa ni mwizi, but the destiny of your family iko kwenye mikono ya huyo mtu. Maana si mtoto wenu, ni mtoto wa Mungu. Communication yake si kwa familia, communication yake ni kutoka mbinguni straight. Maombi yake akiomba inamfikianga Mungu mara moja kuliko wewe. Na akiombea familia, familia itabarikiwa kama ni yeye ameongoza familia. Mtoto wa kwanza ndiye amebeba kifunguo cha familia mzima. Mtoto wa kwanza ndiye amebeba baraka. Na familia nyingi ambazo kama sisi wengi tumesoma, brother zetu, masista zetu za kwanza hawakusoma ama hawakubahatika mzuri, ukakuta sisi ambao tumeenda mbele tunawakejeli. Sisi ambao tumeenda mbele tunawachekelea, tunawaona kama ni wajiga, lakini hatukujua ya kwamba waliwekwa mtego na Shetani. Kwa maana ndio Shetani always kitu ya kwanza kuattack, anaataki mtoto wa kwanza. Akiataki mtoto wa kwanza atakuwa kama mjiga, mtu hajielewi na mtu hajui kule anaenda, na mikosi katika familia. Unakuta maisha yake all through inakuwa ngumu, haifaulingi. Unakuta challenge zile amekutana nazo ni nyingi, zinamfanya akwame, zinamfanya asiendelee mbele, zinamfanya asifanye jambo ambalo litafaulu. Lakini the second born akifanya jambo linafaulu, the third born akifanya jambo linafaulu, the fourth born akifanya jambo linafaulu. Lakini huyu wa kwanza alikamatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu wa kwanza alikamatwa, na alikamatwa ndio awe kejeli ya familia. Ndio familia mumuchekelee. Mumkichekelea yeye na Mungu atakasirika na nyinyi awapige kiboko. That is the reason Shetani anakamataga mtoto wa kwanza. Akishikwa anaanza kuwa subua. Kinaweza kuwa ni kimlevi tu, kinakujaga kwa nyumbani kinasema umaugira ni na nidi gakora kedo nyodoka huko. Unampatia kamia, ukimpatia kamia 10 minutes amekibia hapo, amekamata kikombe na anakuja kuwatusi.
Wewe unajifanyaga wewe umesoma sana na hiyo masomo yako. Unafikiria kuna mahali utatupeleka wewe. Kwa sababu amefanywa hivyo na shetani. Ndio mumlaani, ndio mumukasirikie, na yeye akasirike, ndio laana ya kishetani iingie kwenu. Family foundations ambazo zimeangusha familia zimetokana na watoto wa kwanza, vile mliwa handle. Bwana Yesu asifiwe sana. The way you handled your first daughter, your first son, or whoever that is a firstborn of your family, the way you handled them will determine the successes in your family. You may be very successful, number 2, number 3, number 4, number 5, very successful materially, but in spiritually, you are not together with God. Ndio nakuta mikosi imejaa kwenu. Ndio nakuta magonjwa, uko na magari, you are a billionaire, but you are always in Nairobi hospitali. Ukiwekwa ICU, ukiogezwa damu. Na kile kimutu ambacho mnaonanga kama hakisi kimutu kina shida kikunywa. Mungale kinalalanga ije na hakiedagi hospitali, and he becomes a curse to the family. That is what they do. Him atateseka kule kokote anaenda, anakubananga na mambo mazito, lakini as more as he is suffering, the more the family will suffer. You may not suffer, but your children will suffer because of your firstborn brother. He will suffer because of your firstborn sister. He will carry the curse of your family mpaka kwenu, mpaka kwa hao wengine sibling. Na nitawafundisha tu hapa ndio muone how it goes and how it manages. Because this firstborn anakamatangwa because yeye ni first fruit. Namba 2, kwa nini anakamatwa? Because he is a role model. If you have a first brother, a first sister mwenye ako mesimama imara, hiyo familia yote imesimama imara, iko na discipline. Iko nakutanga mpaka get together za kifamilia zinafanyika vizuri. Unakutanga hata watu wakienda mafamilia, hiyo familia inapendana, iko na upendo. Yes, kwezi kosekana to problem, lakini unaonanga ile nyumba ambayo imemtambua firstborn iko na upendo mkubwa sana. Na iko wanaweza kuwa hawana chakula, si matajiri, hawajakaa vizuri, lakini upendo ambayo iko ndani ya hiyo nyumba hauwezi kuwatigisa. Wanakuaga na kashida yes, lakini wanashikana wote, and they cover each other and they assist one another. Lakini pale firstborn amedharauliwa, unakuta watu wako na miaka 10, niende na miaka 10 tutaitola nilie na mwale wetu. Niko na miaka 10 hatujai kuongea na sister yangu. Huyo mwingine nasikia niko na miaka 20. Mimi brother yangu wa 3 hatujai ongea hata sitakagi kumsikia. Mimi niko na miaka 8 sijai enda kwetu. Mimi mama yangu alinikasirisha, mimi nilishikwa, alienda kunisomea, nilimtumia shilingi 10,000 akaanza kuniuliza, hii 10,000 ni za nini sasa umenitumia? Mimi niko hapa na shida ya 1,100, unanitumia 10,000. Wewe na biashara yako una hilo vipi? Kutoka siku hiyo nikasema hata nyumbani sitaenda. Why? Because that curse ya firstborn ilishapandwa na ikamea. Now it is working within the family. That is why you will never see your mother. That is why you will not want to see your father. That is why you will not want to see any of your sibling. You rather usaidie watu wengine na huko, lakini usisaidie mtu wenu. Bwana asifiwe sana. Na mikosi, utatengeneza pesa na utengeneza hata 500, but always you will have a challenge in life. Hiyo 500 itapata mashimo. Hiyo 500 itapata kashida ambayo itameza yote because of the firstborn. Firstborn ndiye amebeba laana na baraka ya nyumba. He is a role model. Ndiye ako amebeba the model of the family, the role model of the family. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is the most important thing that you need to understand. The most important thing, this person that is a firstborn is a teacher of the family. Matendo yake na maisha yake na mienendo yake inafundishaga wale watoto wengine. Venye brother yenu wa kwanza anaishi, utakuta hawa wengine. Brother yenu wa kwanza akihamia aende akakae Mombasa, utakuta the entire family imeishia Mombasa. Kama brother yako wa kwanza amehamia Eldoret, utakuta the entire family imehamia Eldoret, because they follow him. He creates the way and others will lead. So if he is distracted along his way, if he is distracted along makatika kimaisha, utakuta every other person amepotea njia. Na ndio unakuta familia imepotea njia yote. Hakuna mtu wako mbele na hakuna mtu wako nyuma. Yani ni kifamilia tu
kiko tu kwa sababu kuna issue, kuna watu wanaishi na watu wanakaa na watu wako. That is a major thing that happens because there is a distraction. The devil is not interested with the second born. The devil is not interested with the third born, fifth born, sixth, seventh born, 10 born. He is not interested. Hata kama ni hawa wanasema 7 iko badi na 7 iko badi hadi yako katikati, the devil is not interested with you. Ako na interest ya mtu mmoja, yule amebeba kifunguo ya nyumba yenu, yule amebeba baraka ya hiyo nyumba. That is why there is no unity in your family, because alikamatwa. That is why hata mkiwa nyinyi wengine mmetajirika, mko na kila kitu, mnafanyaga mambo bila kuinform the firstborn, unakutaga the entire family is full of diseases, full of confusion, na hakuna kitu kinaendelea. Na hakuna, watoto wenu wote watavuta bangi, watoto wenu wote watakunywa chang'aa, watoto wote watakuwa walevi kwa njia moja au nyingine, and it will not work for them. Bwana Yesu asifiwe sana. Because the teacher who is the firstborn was not given that chance of becoming a teacher. The pace setter, namba hiyo ingine ni kusema the firstborn is a pace setter, is the one that creates the pace. Yeye ndiye ana set pace ya familia, ndiye ana set muondoko wa familia. Hiyo familia itaondokaje? Mnaweza kuwa mko maskini, your father is poor, your mother is poor, but your firstborn akipata pace mzuri, ata create a good pace for everybody. Ata create a good relationship ya familia na Mungu. Ata create good relationship and the power and authority in the and the vision of the family itakuwa. Mama yako anaweza kuwa hana pesa, baba yako anaweza kuwa hana pesa, but at the end of the day something good will happen. At the end of the day something powerful will come. At the end of the day a production ya hawa wengine wote mnaweza kuwa, you are not powerfully rich, you are not powerfully well up. Si watu ambao mnaweza kuhesabiwa watu, lakini the little that you have because of the setting of the first brother, first sister, hiyo setting inawatengeneza vizuri. Ma firstborn they don't have, hawakuagi sana. Wale ambao wako straight hawakuagi wakasema ati huyu ni mzuri, huyu ni baba, huyu ni mbaya. Why they bring the family together. Wale ambao walisetiwa. Lakini the firstborn ambaye alikamatwa na shetani, kazi yake anatumikanga kumaliza familia inaisha. Anatumikanga kuagusha. Yani yeye he is always against others because the devil has caused him to leave that line. The devil has caused him not to engineer the vision of the family. The firstborn is the vision carrier of the family. The firstborn is the leader, is the authority in the family. The firstborn is the power in the family, and he causes everything to happen. If he is crying, akilia kilio chake kinamfikianga Mungu. Kilio chake kinaleta mateso kwenye familia. Kilio chake kinaleta confusion katika familia. If he cries to God in a positive way, things will work. Akiomba Mungu mambo yaondoke ambao ni mabaya, he is the high priest of the family. The firstborn is the high priest. He is a pace setter. Ni mtu mwenye ako na authority, si ya kibinadamu, authority ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. That is why the devil will always want to challenge the firstborn, so that that communication in the family that comes from God has been stopped. Has been stopped. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Reason why they face the challenges, they are the entry to the family. That is the reason why they face this kind of challenges. It is because they are the entry. Hiyo Mungu akitaka kuingia kwa familia anaingianga through the firstborn. Kwa hivyo be very careful to see whether you take care of your first person, your first son, your first brother, your first sister. These are the entries of the family. God enters into the family through the firstborn. If you don't respect your firstborn, if you don't respect your first son, your first daughter, and if you don't do anything to make them come closer to God, they are going to be finished and to be destroyed. You call them, you get them, hold of them. When you catch them, ukiwashika, once the devil catches the first man or the first daughter, he catches the entire family. He destroys the entire family. It will not work. It will not stand. It will not move.
nothing will happen and nothing will succeed in the. That's why the devil is so much interested in this first person of the family, so that once the first man in the family, the first daughter in the family amekamatwa, entire family imekamatwa. First brother akiingia kwa shetani, it's most likely all other people in the family watajikuta kwa waganga, kwa wachawi, kwa budu shetani, waizi, walevi. Utakuta in one way or the other one they are doing something that is ungodly, because the first son was ungodly. The entry of the family was captured, and once the entry of the family is captured, it means nyinyi yote katika familia hamuna msingi dhabiti, msingi imara, msingi ambao unaweza kufanya mambo kama haya yafanyike. What are the battles? The battles that this firstborn face. There is a very, very serious battle, unforeseen. People think it is normal, but it's not normal. The battle of these people is one battle that is more serious than any battle of losing the glory. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa diminished, demeaned, down, people have looked down upon you, you lose the glory of the family. And when you lose the glory of the family as the first man, and you now start chasing the glory of the family, you end up cursing your family members. When you lose the glory of being the first son, the first daughter of the family, you start now chasing after other brothers, chasing after other sisters, because they will disrespect you. They will wanakutananga nyumbani na hawakuiti. Wanachinja mbuzi hawakuiti. Na wewe unataka kutambuliwa. Kama mbuzi yoyote ikichinjwa nyumbani, lazima wewe ukwe ndio ulitoa authority. Kama kuna kitu ilipitishwa, mali ya baba yangu ikipitishwa, lazima ni mimi natoa authority. Sasa you will end up being a chaser, kukibisana na wao. As you are chasing them, what will be happening? You will be cursing them. Bwana Yesu asifiwe sana. You will be seeing them as bad people. As you will be cursing them, you will be destroying the fabric of the family. They will never be one. And the entire family, as it has been planned to grow, it will never grow. Haitakuwa tena, maana imelaana na foundation ya laana ishaingizwa. First people in the family ndio wanaletanga foundation, laana za kifoundations ambazo zinakuja, laana za kimsingi ambazo zinafanyikanga katika nyumba yenu. Whatever challenge you have, whatever problem that is existing in your family, it is because of the foundation ambayo mlitengeneza kupitia kwa firstborn. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona mmestuka nyinyi yote. Macho ile mnaniangalia nayo ni kumaanisha mmefanyia hawa watu makosa. Na pia nyinyi ma firstborn ambao mmemfanyiwa makosa, jichuguse sana, ujirudi nyuma uangalie, are you doing it right or you are not doing it? Are you doing it right or you are not doing it? People are talking of a black screen. They are watching the black screen and it's not good with you. But this was a very important subject that people are watching all over the world. So don't try to mess us, please. Losing the glory, they are prone to the attacks of the enemy. Every time, these people are prone to the attacks. They are prone to various challenges of life that has been happening to them. Therefore, number 2 problem, and this problem, tutaenda kuiangalia in the Bible. We are getting, I'm just giving the overview before we get to the Bible, so that I will get some fundamental foundations from the Bible. These people, the firstborns and the lastborn, they are prone to making mistakes and wrong engagements. Every time they do something, watajipata kwenye ka mistake fulani. Zile engagement wanafanya leads them, utakuta amekosea mahali. Because there is a step atafanyiwa na shetani, a miss one step. If he misses one step, every other thing atafanya in the life zitakuwa ni mistake, because ameingia kwenye mtego wa shetani. The moment ameingia kwenye mtego wa shetani, there is nothing will work for him. There is nothing will work for her. Atakuwa akijipata every engagement anafanya, every move anafanya, it's not right move, it's a wrong move. Most of them are not married,
because of those mistakes. Most of them, they don't have wives because of that mistake. Most of them, they don't have husbands because of that mistake. Because they want to perfect what they have. They want to perfect because they are firstborn at a very late age, at a very later age. They want to do right things when in the first place they didn't do anything right. So trying to re-justify, you'll find nobody will want to get into a trap to re-justify the mistake, because I cannot carry the mistake you carried. I cannot be able to come and carry the baggage because you made a small mistake somewhere, and this mistake ambayo ilifanyika imekusababishia umekaa bila mume, umekaa bila mke. Sasa unataka mimi nikikuja nibebe hiyo mistake yako ndio turekebishe makosa yako. Kumbe na mimi pia kwetu tuko na shida ya mafirstborn, na mimi kuna mizigo yangu na matakataka zangu ambazo nimebebeshwa. Meaning whatever that I'm going to do, wherever that I'm going to do, and whatever situation I am, it means if you want to use me to correct your mistake, we are not going to correct a mistake, but you are going to make another mistake out of the previous mistake you made. So it is very important when you have found yourself in such a situation, you need to talk, you need to do it. Reconcile yourself, or seek counseling, or sit down and see, nilikosea. Agree with yourself. This is a mistake I made. I am late on this. This is reversible. So you need to rechart your way. You need to reprogram yourself and do, this is what I'm going to do. I'm going to go back and reset myself to start it and move the way it is supposed to be moved. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtu kama ulipotea, ukiwa ni firstborn na ulipotea, wacha kuletea misigo kwa watu wengine. Don't want to be perfect. Ati lazima hii ifanyike ndio hii ifanyike. Haitafanyika. Don't wait. There is no, hata malaika wakikuja watakwambia hapa ulifanya makosa na hii makosa hatuwezi kulifasi, iko imeandikika. So ni wewe mwenyewe ujirekebishe, uende ujitengeneze, ukuje na ukubali niko kwenye hii makosa na nitatengeneza hivi na nitaenda hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Another problem that will make them have these challenges is the kind of the people they mingle with. The kind of the people you choose to work with will determine what you are going to become. Kama unatembea na wakora, mostly firstborn wanakutananga na watu ambao they are not right in the society. Watakutananga na watu ambao they are not for you. Watakutananga na watu ambao they have no interest at heart for you. The kind of people you mingle with, the people you walk around with, determines your next move, determines where you are going, determines what you are, determines what you will become. Praise be the name of God. So it is very important to understand and to know that whatever that will happen in your life will be determined by the kind of the people, the kind of associates. Wale watu munatembea na wao, wale watu munakaa na wao, wale watu ambao muko na wao, itafanyika katika maisha yako na itakuja kudetermine utakuja kukua nani. Kama ulitembea na watu ambao hawana akili mzuri na hawana future na hawana maono, basi hata wewe maono yako itachukuliwa, kwa sababu they are the people ambao wameletwa kwako wakuje waharibu maono yako. Wakuje waharibu relationship yako na Mungu. Wakuje waharibu jinsi unakaa, jinsi ile program Mungu ameprogram yako, ile direction Mungu ametengeneza yako, wanakuja wanaharibu. Na wakiharibu ni vibaya sana. It will cause you a lot of problem in your life. So the kind of people you mingle with, the kind of people you work with, the kind of people you do business with, the kind of people you are in ministry with, you need to be very careful with them. Look at their history. Try to dig out who they are. Try to dig out what they do. Try to dig out what kind of ministry, where they have gone previously, what they have been previously. Then you'll be able to know huyu mtu kuna mahali mnaenda ama kuna mahali hamwendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Another challenge is that they are prone to the transfer of their birthrights. They are prone to the transfers of their birthrights. You find that mtu kwa sababu hana pesa, second born yako na pesa, third born yako na pesa, hata last born yako na pesa, unakuta huyu ambaye ni first born anakuwa inferior. Anakuwa mtu amaka anajikunja. He becomes
a baby of the others. Yeye ndio anatumwa, nenda ulete makaa, chika nimekutumia shilingi 3,000, enda utafuta busi ya kuchija, nimekutumia kitu fulani, enda uchukue, kuna pesa na nimetuma hapo, nenda uchukue bao za nyumba, mcheke hiyo nyumba ya ng'ombe, nimekutumia pesa, uende uchukue utengeneze nyumba ya ile zile ubwa za baba. Unakuta yeye ndio hutumwa, amegeuzwa kutoka ile responsibility of a leader of a family. Lakini unakuta watu wanamtumia pesa katika familia because they look at him as an idol. They look at him as a failure. They look at him as somebody who cannot be able to think. For them, wanamuonanga ni mtu hana akili, ni mtu hana uwezo, ni mtu hana, kwa sababu hana pesa. Kwa hivyo anakuta ile birthright anaibadilisha, inanunuliwa, inachukuliwa. Mfano ni wa Yakobo na Esau. Maana Yakobo, Esau alikuwa mtu ambaye hafanyi kazi, alikuwa ni hunter na gathera, kumaanisha alikuwa anategemea mpaka siku ile atapata swara, siku ile atapata kasugura, ama siku ile atapata zile mapanya kubwa kubwa zile zinakuliwa na watu wa DRC. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama ujui wanakulanga panya, ni tamu sana, very sweet. Hata fuko zinakuliwa, they are very sweet. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nyani zinakuliwa, hata ubwa zinakuliwa, they are very sweet. Yeah, they eat. So therefore, what happens is that the exchange program in the spiritual realm, wakati huyu firstborn amekuwa hana kitu, unakuta the entire family wamepata kijana ya kutumaga. Wanapata. Sasa Mungu naye akiwa biguni anaangalia, anaona mumenidharau, maana mtoto wa kwanza ni mtoto wa Mungu. Mnaona Mungu anaangalia, anaona dharau, mumenidharau. Kwa hivyo katika hiyo dharau mtabeba huyu mtu kama dharau, lakini naye kwenu nyumba zenu zitaboromoka zote, zitaanguka kwa sababu umedharau. Ni muhimu sana kumtii, kumheshimu your firstborn. Iwe ni mbaya, iwe ako na pesa ama hana pesa, awe na nini, na kama hana nyumba mutange, nyinyi mko na pesa mumujegea kanyumba. Kama hana chakula, nyinyi mko nazo, mumutafutie namna awe anafanya kazi. Ndio ile heshima ya mtoto ya kwanza irudi, na ikirudi anarudishanga mpaka Mungu kwenye familia. Nyumba nyingi ambazo zimedharau firstborn hazina Mungu ndani yao, hazina nguvu ya kiungu, hakuna foundation yote ambayo kuna relationship na Mungu, kwa sababu huyo ndio amebeba Mungu katika familia. The firstborn amebeba, ndio agent wa Mungu katika familia. Kama hana nguvu, ujue Mungu wenu naye hana nguvu. Mkimudharau hivyo hivyo ndivyo mmedharau Mungu. Kwa hivyo it is very important for you to understand so that we can be to watu nasema rudisheni tu sauti kama volume mmeuza, tafadhali. I don't know what is happening with you. Transfer of birthright, they struggle with how to maintain their status. When a birthright has been stolen, the birthright has been taken away, they will struggle to recover the way Esau tried to struggle to recover. Most of you here are struggling to recover the status of a firstborn. You are trying to recover the status of what is supposed to be done of you. So that is the most dangerous thing. When they end up struggling to reinstate themselves, to return the status, to return into the position that God gave them, because a firstborn is operating on a God-given position. Once you overthrow him from that God-given position, it means you have dethroned God from your family. You have dethroned God from your line. You have dethroned God from what kind of a position he has given you. So it is very important for you to observe the integrity of these firstborn. As a result, they lose self-esteem. When they have transferred their birthright, what happens to them? They lose self-esteem. The self-esteem in their life inapotea. Unakuta hana motivation, hana motisha, anakaanga tu, aishi tu, lakini ile kitu anaishingi akifanya ni kunugunika na kusema ndugu zangu walinitega, ndugu zangu hawanipendi, ndugu zangu na hiyo kunugunika ndio ilikuwa plani ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio ilikuwa plani ya shetani, anugunike
ndio kule kwa shetani waende kwa Mungu waseme the accusation. Wakisema the accusation, wanasema angalia huyu, hii familia wanakuomba hii, lakini look at the firstborn venye wanamtreat. Na ikionekana kwa kweli firstborn anakuwa mistreated, ananugunika, kule juu anasikilizwa. Any firstborn anasikilizwa kuliko nyinyi yote. The entire, hata kama mko watu 100 katika familia, firstborn ako na sauti kubwa kuliko nyinyi yote mkiwa combined. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo be very careful how you deal with them. Be very careful how you handle them, because how you handle them, you will make things work. So they lose self-esteem, and as much as they lose the self-esteem, they become quarrelsome. Wanapenda vita. Wanakuanga kila siku kwa sababu ya lose self-esteem, wanaingiwa na hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaingiwa na hasira ambayo haijulikani. Yaani akikuangalia tu hivi anaona tu ni kama unamchukia tu. Hata venye umekuja kumwangalia, kumsalimia, lakini venye ulimnyoshea mkono na uko na ginyo yake hivi. Aigevia igetegwa kwa roho. Ade magire madharau ndio tukari tu umagorire. See that language, kwa sababu ya hako kagari walinunua, ndio kwa sababu kuna na haukuwa na ubaya, ni venye mlikuwa bali nikakunyoshea bahati baya ikanishika hapo kwa vidole. Lakini kwake, because lose self esteem, he becomes quarrelsome. For anything ikipita, anything unakutaka, ukitaka kujua watu ambao ni firstborn, waangalie mahasira zao venye zinakuaga. Wanakuwa na hasira za kiujiga. Nikiangalia huyu msichana, nimwangalia tu, nasema unaona venye alikuwa ananiangalia? Si unaona tu, ninasemaga, si unaonaga tu, because ndani yake yako na hasira ambayo inaitakanga tu a small thing just to make it work. Small thing just to make it move. And that is the most dangerous thing that is happening and has happened in many families. Many families are suffering not because they ought to be suffering. They are suffering because something wrong has happened in their family. Something wrong has happened that is causing them to suffer, because they never understood the mystery behind the first family, the first brothers and their first sisters. Therefore, number 3, they quickly lose respect to the young ones. When hawa watu wamedharaulika, they lose respect to the young ones. Unakuta the young ones, they don't respect. Mwa ke brother ke, unakuta watoto wa brother yake ama watoto wa sister yake wanasemanga kile kiango kimrevi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kiango ambacho kilikuwa tukikuta kikikojoa na hapo kwa mtaro, kile kiango kilikuwa kimejikojolea. The respect that this man ought to have, or this woman ought to have, unakuta sibling, watoto wale wamezaa out there ni watoto ambao hawana heshima na huyo mwenye ambaye ni firstborn. Na firstborn akikosewa heshima, Mungu amekosewa heshima. Sema Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Their battles, they always battle against failures, because they find themselves, kutoka kwa watoto udogo wao, they have failed. So they battle, always wanafanya battles against what? Failures. Because they always find themselves in failure. Walianza kabiashara kakaanguka, aliajiriwa kazi ikaanguka, alichagiwa pesa za kufungua kazi, hiyo pesa venye ilianguka hakuna mtu anajua, ilianguka tu na ikaenda. So what happened? They will always be battling against this spirit of failure. They will always be at war with the spirit of failure, because and the moment you fail, the first failure, kila kitu kingine utakuwa ukifanya utakuta inakuingiza kwenye failure. Ukiruka hapa unakuta unajikuta kwenye failure, ukienda kwa ingine failure. Ukipatana na mwanamume huyu leo utaanza kuona makosa yake, unaongea maneno, unamwambia hii huyo mwanamke unamtusi, unamwambia takataka wewe, toka kwa maisha yangu. Akienda unaanza kuregret, ni kwa nini nimefanya hivyo? Kumbe you are battling against the spirit of failure. You are trying to fight. You are trying to recapture yourself. You are trying to position yourself into your position. And by trying to fight to maintain this position, you lose more. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama ni mama, umekuja umeulizwa na mtu na usikilize kwa Mungu, umesikia huyu mtu ni wa Mungu amemtuma, make a quick engagement. Wacha story mrefu. Wacha ile strategy ati hii iende hivi kuna edaga hivi. No, get the shortest way possible to get it right
and move, because the devil will cause a delay. And the moment a delay will enter, you will still fail in this one, and you will go to another one, you will fail, you go to another one, you will fail, because you want to perfect what you fail to do when you are a young person. Bwana Yesu asifiwe sana. So you make a very quick shortcut, which is rightly with God, but a quick shortcut which is rightly with God. You don't do a shortcut to do the devil's will. You do a shortcut very fast that is going to match with the will of God and the plan of God. But hii mipango mingine mirefu unatengeneza, ati lazima tuende hapa, lazima tuteremke hapa, lazima tutapadilie mlima kwa sababu wale wengine walipadilia mlima. I'm telling you, my friend, you have lost the battle. Because even that you are trying to plan, that you are going to initiate, is going to fail, and you're going to enter into another one that will cause another failure. And you could get another one, because already you are operating in a curse of a first child. You are operating in an isolation. When you are defiled from the plan of God, when you are removed from the plan of God as a first son, first daughter, it means you even struggle to work with God, because God also moves, takes a break. Bwana Yesu asifiwe sana. Therefore, they fight to succeed, and they fight to do as much as they can, because the expectation of the family is so high. They want to justify, but it is unjustifiable. Unataka kuwa na ploti where, because your other siblings washanunua ploti, but the ploti now iko about 300,000, 500,000, 1 million, and you don't even have a job. You will end up fighting and doing unnecessary things ambazo hazitakusaidia. Utakutana maneno itakuwa gumu. Every kitu unajiguziria. Mahali popote unaenda, lolote unataka kusamama nalo linakuwa ligumu, kwa sababu time is bad. Umezeeka na unataka kujifanya kasichana. Umezeeka na unataka kujifanya kamfulana. Umezeeka na unataka kupelekwa out. Umezeeka na unataka kufanya metaratara iingie. It won't work. You are already time bad. So try as much as possible. Kwenye hapo umefika, try to figure out ile waya iko karibu ya hapo huko, uconnect. Usiende kutafuta ati mnunue waya mpya. Ile waya iko mahali. Kama sasa stima imepita hapa, usiende kutafuta moto kwa kikigi. Hapa iko, tafuta namu na ile kikigi iko karibu, weka waya hapo iende. As long as uende kwa Kenya Power wakupatie rights. Bwana Yesu asifiwe sana. That means as long as God allows that to happen, do it in a shortest way possible, in a quickest way possible, because you are already out of the timings of God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona ni kama venye naendelea kuzungumza, naona ni kama ndivyo mnaendelea kukufa moyo. Ninaona kama ndogo mradi mkuete koro. Ndogo. Usijali, tutarudisha moyo. Sema amen. And in most occasions, their failures transcends to the rest of the family, because the sibling tends to follow them. If your first brother and your first sister ameanza kuuza bangi, most of their children wenu, sister zake zote na brother zake karibu wote watajikuta katika wakiuza bangi. It tends the role model of the family, whatever that they have put, whatever that they have, ile foundation imetengenezeka, itasababisha wakiendelea, as they continue, as they move, utakuta watoto wao wengine wote, utakuta kama brother wetu ule mkubwa ni muuzaji wa bangi, utakuta most of my brothers watakuwa kiuza bangi, wengine watakuwa kwa chang'aa, wengine watakuwa ni waizi, wengine watakuwa, yani ni kamoja tu unaweza kuta kwenye familia ndio kalikataa system yote, lakini utakuta bado hata kama kako kanisani kuna vituko kanafanyanga kanisani ni baya kuliko ya ule ambaye anauza bangi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kevo, unaendeleaje? Yes. Therefore, let us look at the biblical of both successes and the failures of the firstborn. Now, I want us to turn to the book of Samuel, chapter number 1, verse number 28. Utasoma kuna mtu anaitwa Solomon. Solomon was the first son of who? Yeah? Solomon was the first son of who?
King David, he started all well, vizuri sana, but he ended up miserably. That is the tragedies that faces the firstborn. He started a king. He started with God. He started everything with God. But as time went by, he went removing himself from the plan of God because of the ego, because of the successes ambazo amezipata zinamuondoanga. The firstborn most likely ataanza vizuri lakini ataishia vibaya. But not all. Some of them will become good. So he started well but he finished badly. Utakuta watu wengi all over the world wameanza vizuri lakini finishing yao ndio baya. Kwa nini? Because kuna ka foundation walikosa. Kuna laana fulani ilitoka kwenye foundation ambayo ilitoka na ikawa haionekani hata kidogo. If you can zoom in to be better. Therefore, and also there is this guy called Samuel made it because of his father Saul was Samuel made it to become the greatest of all the time and succeeded well. Why? Because of the dedication. This man was permanently dedicated at the altar. But Solomon was never dedicated at the altar. That is the two differences of how to make it happen. Now we are at the stage. What can we do? Yes, mimi ni firstborn, lakini nimejikuta kwenye hii mambo yote. What should I do? You see, now we are having two cases of one, Solomon, who was not dedicated towards the throne, towards God, but because of the virtue of being a son of a king, and this king had been promised, your son will become a king. He became a king out of a promise that was there, but not out of a dedication, not out of a will, not out of a plan by the family to cause this man to come into the kingdom, to cause this man to become a man of God. For you to become a man of God, there must be a dedication. You must be dedicated to the altar permanently. For those of us about tumekuja to the altar na tumejoin altar and we were not previously initiated to the altar or dedicated to the altar, we need a lot of wisdom and a lot of way of doing things so that we can maintain ourselves at the altar. We can maintain ourselves into these marriages. We can maintain ourselves in businesses. Lazima tuendelee kukaa karibu na kwenye mafuta ndio tuweze kubarikiwa. Otherwise tutafika mahali kama Solomon tuweze kuondokea Mungu. Tuone wanawake wengi, tuone mali imekuwa mingi, tuone maisha imekuwa mzuri sana na tuanze kutamania, because there is no control over our life. There is nothing that was said over our life. There is nothing that was made over. No words were spoken towards our life. No words were spoken towards that marriage. No words were spoken towards that business. No words were spoken towards anything that you do. Meaning that when nothing has been spoken, no dedication, no sacrifice, nothing was produced to cover you, to keep you where you have been planted, then it means you have no God, you have no security. Hauna kitu kinakutetea, hauna kitu kinakulinda, hauna mamlaka fulani inakupigania. Wakati Samuel alizaliwa, kumbuka huyu mama alikuwa ameomba siku nyingi sana. Anaambia Mungu nipatie mtoto. Anaambia Mungu nipatie mtoto. Alikuwa akiomba, alikuwa naomba mtoto. Baka wakati alibadilisha maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baka wakati alifanya nini? Alibadilisha maombi. Akajua Mungu si mtoto anataka. Maana kuna wakati inafikaga unakuta Mungu kuna kitu anataka. Kwa hivyo ukiomba maombi yako na maombi mingi tunafanyaga, lazima uunderstand wakati huu ni nini Mungu anataka. Hiyo kitu naombea unataka, Mungu anaitaka ama haitaki? Ama season hii ni ya hiyo kitu naombea. Maana Hana aliomba sana, baka wanawake wengine akina Penina walikuwa namchekelea. Maana maombi yake yote haikufanya kazi. Every time she prayed, nothing came out. Some of you are suffering. Some of you have gone to churches. Some of you have gone to
extend, wameenda mpaka Shakahora, wengine mumeenda mpaka kwa Ezeke, wengine mumeenda Kakakade, wengine mumeenda Nigeria. All over you've gone, but nothing is happening. Why? You need to ask God, what is this that is not happening? Ni kwa nini maombi haifiki? Ni kwa nini hii maneno haifanyiki the way it is supposed to happen? Bwana Yesu asifiwe sana. Why? Because there is a problem, there is a challenge, and there is something that is not right. And this something that is not right, it is how you are praying to God. You need to know how you are praying to God, whether it is that is the kind of a prayer you need to do. Hannah was praying. Aliomba siku nyingi sana. Na alikuwa naomba baka naomba, hata ukisikia huyo mama anaomba. Huyo mama anaomba. Aliomba baka unaona kweli it is mama anaomba. Lakini ilifika akachoka. Maana kila mtu anamuuliza, hii maombi yako kwani unaombaga Mungu gani? Najua watu wengi hapa mmeulizwa, wewe na ni mwokovu, uonagi hii wokovu yako haifanyagi kazi? Nothing is working. Bwana Yesu asifiwe sana. Therefore this you need to change. Hana akarealize lazima nibadilishe. Akaulizia, akachange, akakuwa na kitu ya kuchange. Ndio akajua Mungu si mtoto anatafuta. Mungu si mtoto anataka. Kwa hivyo akajua, akabadilisha. Hapo ndio Hana alibadilisha jinsi ya kuomba. Baada ya kujua God is not looking for a baby. God is looking for a servant. Hallelujah. You may be doing a wrong prayer in your life. You may be doing a wrong prayer that don't know what. Ask God what you want. This season Mungu anataka mtu ambaye atakuja kumwagilia Daudi mafuta. Yeye Hana wakati aligundua hivyo, akaambia Mungu, nipatie mtoto na huyo mtoto nitamrudisha kwenye madhabahu. Immediately akapatiwa mtoto. Because that is what God was looking for. He was looking for a prophet. He was looking for a son that will serve in his house. He was looking for a person that will be a minister katika madhabahu. Kwa hivyo ile kitu naombea sasa, jiulize ni ya wakati gani. Mimi wakati nilikuwa naombea hii kanisa, niliuliza Mungu, kama ninakuja kufungua kanisa kama zile zingine, asinikubalishe. That's what I told God. Kama ninakuja kufungua kanisa, si niingie tu hapa kwa Wajiro, niingie hapa kwa Manyuru, ama niende kwa Ezekiel, ama niingie kwa Makenzi tukakenzi watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Because why should you open something that is already existing? You need to ask God that give me something that is of difference. Nitumie kama chombo katika hali ya utofauti. Usinitumie kama wale wengine. Usinitumie katika kama wahubiri wale wengine. Nipatie nafasi yangu, nifanye kwenye utofauti. Nifanye kazi iliyo na utofauti mkubwa. Kazi ambayo italete mabadiliko, kazi ambayo italete change kwa binadamu. Na wakati niliambia Mungu hivyo, akanipatia hii nyumba. Mara moja alinipatia hii nyumba na nikapata mahali. Sasa niko hapa. And you will see what will happen to this nation through this house. You will see a great transition, a great transcending. Great things will happen from this altar. God will do many things. God will change. That is why we have been facing battles, because they wanted to stop us from coming here. But tumekuja hapa, watu wengine wakakuwa diverted, wakaambiwa huko, don't go huko, wakaenda. Why? Because the devil didn't want us to come here. But God, what I asked God, don't give what you've given to Wajiro. Don't give me what you've given to Nganga. Don't give me what you've given to Moiro. Don't give me what you've given to akina Ezekiel na wengine. Give me something which is different. And that is what was given. That is what I have. Sasa hata wewe unajua kuinukia madhabahu. Inukia hii. Hii hujui formula. Unajua wachawi wanajua kupigana na ile kitu, wanajua formula yake mchungaji. Hii hawajui formula. Hawajajua. Wanasikia tu, sio unaniangalia kwa YouTube. Si nimekuwa mwalimu wako. And uliokoka siku mingi kuniliko. Lakini you are following me. Why? Because I asked God to give me something different which others don't have. Ask God now to give you something different that which does not exist with others. Don't ask for another church. Don't go for any other church. Go for a unique church. Go for a unique family. Don't just ask for mwanaume yote ule akue bwana yako. No. Ask for somebody with a difference. Ambia Mungu, I need a man in my life that is of different. I need a woman in my life that is of different. Sitaki mwanaume tu wa kawaida. Kama ni mwanaume wa kawaida, wacha niendelee kukaa na wale niko na wao. Kama ni mwanamke wa kawaida, wacha niendelee kukaa na wale ambao niko nao. I need somebody. I need something that is so different. Kitu ambacho kiko na utofauti. Kitu ambacho si kama wale wengine.
sitafanya kama wale wengine, sitaishi kama wale wengine, nitaishi kama mimi, nikiwa na new identity, identity ambayo ni yangu, identity ambayo haina mtu mwingine. It is only me. It is only, tell your neighbor, it is only me. Ni mimi peke yangu. It will not happen like any other. It will not happen like any other brother. It will not happen like my sister. It will not happen like my brother. Praise be the name of God. Hallelujah. Samuel was dedicated, and a sustained sacrifice was offered. Samuel was dedicated at the altar. When the mother gave birth to him, they took him to the altar. And a sustained sacrifice was made at the altar. Not one sacrifice. For your firstborn, not one sacrifice is a sustained. You forever sustain a sacrifice for them, because they are constantly under attack. They are constantly under a defilement. They are constantly planned. There's a constant plan to make sure that they are brought down. Praise be the name of God. So what happens that you raise a continuous and a sustained sacrifice at the altar. So if you have a brother who is a firstborn, if you have a sister who is a firstborn, continuously forever do a sacrifice for him, because he carries your vision. He carries your future. He carries the family. He carries the mantle of your family. So do not underlook him. Do not just ignore him. He is very important to you. He is very important. Go back. If he doesn't have a house, just do a house. I discovered in our family, our firstborn hakuwa na nyumba. I did a house for him. Nilimjengea, nikanunua ile furniture tulikuwa tunatengeneza pale, nikampatia furniture, nikampatia kila kitu, because I wanted to bring him back to the authority. Na kutoka hapo we never do. Yes, mtu alikuwa na pesa mingi, yani mtu alikuwa tu mtu amekaa hivi, lakini we glorified him, we lifted him to the position of authority right now, and we made as a family a resolution that it is him atakuwa kitisha mkutano. Without him calling us, we will not attend anybody's meeting. That is how you return your authority. That is how you return the blessings of the family. And from then, all of us, sasa kila mtu amebarikiwa. The family is cool. The family is calm. We are meeting as family. We are discussing as a family. We are united as a family. And we are doing and we are moving forward. Na amebarikiwa sasa. Namuona anaendesha kigari kyake. Na alikuwa mtu maskini. Alikuwa hata chakula tulikuwa tunamtumia. Ukiona kasimu kake unajua ya Daudi jina 500. Ukiona simu jina 500 ilikuwa limejiandika kwa kinywa chetu, unajua tu ni 500. Hata ulichukui, unakata simu yake, unarusha 500. But until tulijua kuna laana ametubebesha, tukakaa chini kama brothers, tukaambiana hapana, hii haitaendelea hivi. Huyu mtu ndiye ametoroka. Huyu mtu ndiye ametuharibia maisha yetu. Maana hiyo 500 anatuidhishaka, anaambiaga Mungu anaangalia ile dharau, kwa sababu anapigia tu, unajua ni 500 waleda. Unakata simu yake, hutaki kujua kama ni mgonjwa ama si mgonjwa. Unakata simu yake, unamtumia 500 na unamwekea baka ya kutoa, kwa sababu hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tuliishi on a stagnated level of life until the day we discovered that a firstborn needs to be treated well. Firstborn need to be given his position as a firstborn. I did a house hapa Matu. Kuna watu wengi hapa mnajua tumeenda huko hapa Matu, hapa karibu na Golipa hapo. Tukachukua shamba hapo, ilikuwa shamba yetu, tukampatia, authorize. My father alikufa, tukaendea sisi kama wanaume, tukaambia baba mama ndio ni hesi ya fafa na tuuga ngania ewa kakoli. Mama akasema atia, no, we have said, we have dedicated, because we want to bring back the dignity of this man. We want to bring back our blessing. We don't want to carry the curse that this man is cursing us with. This man has made us, yes, we have tuko, lakini hatuko. Yani, we are just existing, but we are not existing. Tuko tu, watu naonaga familia ya Waruinge, lakini familia hii ukiikia ndani hata uwaitisha shilingi 10,000 hawana. Lakini huko nje
Kila mtu anasemaga hey, ndio nitoka ina muno, lakini hatuna until when to discover makosa yetu iko wapi, tuka restore our brother, tuka restore our firstborn. Sasa we are moving around, tunalika, tunakanyaga hivi tukilika, maana tulirudisha Mungu kwetu. By your sister ambaye ni firstborn, kama amekaa maisha baya, kama maisha yake ni kulala maombi ya kutetesha Mungu, anatetesha nyinyi, sio Mungu anatetesha. Be careful. Tell your neighbor, be careful. Tell your neighbor, be careful again. We have like this, but Samuel, despite him being dedicated, there's another mistake that came. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulitokea ka mistake. First Samuel 8 from verse 1 to 7. His eldest brother, mwenye ambaye hakufanya mambo mzuri, Samuel alimuinua mpaka akamfanya judge. Lakini what happened? Huyu alifanyika judge, akaanza kuitisha mabribe. Hallelujah. Baka wazee wa Itora, wazee wa kijiji wakakuja wakamwambia toka kwenye kiti. Kwa hivyo baba yako anaweza kuwa mzuri sana, ameobserve the authority of a firstborn, lakini watoto wakuje waharibu kila kitu. Mtoto wako anaweza kosa. You can have a father who is blessed because of his firstborn, but your son akuangushe. So it is not guaranteed, kwa sababu wewe umekuwa. Samuel alidedicatiwa kwa madhabahu, lakini he forgot to dedicate his children, his first son, kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. He forgot. Na hiyo mnani alianza akaikia, akafanya vitu zake, na akaanza kuitisha hongo, na akakuwa jaji wa kunyanyasa watu, na akaanza kupigana na watu, na akaanza kuzuia watu wasifanye crusade kama Waruinge venye alikuwa amezuiliwa asifanye crusade. But when God came, hiyo maneno yote ikaaguka. Willis, bring this camera closer. Or zoom in. People are complaining, you know, see. Hallelujah. Hallelujah. So you can be right, but fail to put your children right. You have a first daughter, a first son. Make a point of dedicating them, and not a one-off mission, until such a time you will exit from this world. Forever do a sacrifice for them. Forever. Forever and ever do a sacrifice for them. Toa dhabihu mtoto wa kwanza, mpaka wakati utaondoka dunia hii umutolee dhabihu. Hata akikuwa nani, hata akuwe president, ile dhabihu ulisema utakuwa ukitoa, toa kila wakati. Kama unatoanga monthly, uendelee kutoa monthly. Kama unatoanga yearly, uendelee kutoa yearly. Hana aliendelea kutoa mpaka wakati Samuel alikuwa mkubwa, bado Hana alikuwa anaenda anatoa. Lakini Samuel alipoanza safari yake, naye nani hakutoa, alisahau, hakutolea mtoto wake. Ni mtoto wake alienda akamuinua na akamfanya jaji. Alipofanyika jaji, mtoto akakuwa mkora, akakuwa mtu wa kuitisha hoko, akakuwa majaji hawa wetu hapa. Na maisha yake ya mtoto wake iliharibika, maana wazee waliunganika pamoja, wazee wa vijiji nyumba 10, wakasema hatukutaki. Wakasema huyu jamaa alikuwa anaitwa Joel, wakasema Joel must go, Joel must go, Joel must go. Na sasa hiyo Saulo anaitwa nani? Samuel ni mtu mkubwa. Alijaribu kwenda kwa Mungu, kwa bia Mungu. Mungu akamwambia hawa watu, enda ujue ni nini mumefanyana na wao. Kwa sababu aliambiwa makosa ni yako. You never dedicated this son. Ulimpatia mamlaka without a dedication. That is why watoto wengi wanavuta bangi. That is why watoto wengi, they are facing challenges all over. They are facing difficulties of life. They are facing all manner of things wherever they are. Meaning there has been a real problem, a real challenge, a real problem that is happening. Bwana Yesu asifiwe sana. How do we make it? Look at the life of Reuben and Cain. Cain were good when at start, but the battles they encountered themselves in, the devil won against him. Most of our firstborns, brothers and sisters, shetani amefaulu kuwapiga vita na wamepigika. Shetani amewagoga
na wamegogeka. Kaini aligogwa na akagogeka. Angalia Ruben, naye Ruben aligogwa na akagongeka. Kwa hivyo these people, if you don't dedicate them in the right way, their battles, they lose the battles. They lose it in one point or the other one. They will lose. Why? Because they don't have stamina. The stamina is because of the dedication. The stamina is, usichukie huyo mtoto wako ambaye ni firstborn, ambaye afanyi vizuri. Usichukie huyo mtoto wako kwa sababu ameanza kukunywa madawa. Usichukie huyo mtoto wako maana anafanya vitu ambavyo si vizuri. Angalia makosa ni yako kama mzazi. Jiulize kama ulidedicate huyu mtoto kwenye madhabahu ya mbinguni. Kama huku dedicate mtoto kwenye madhabahu ya mbinguni, ni kumaanisha this boy or this girl is vulnerable. Anakamatwa na shetani penye anataka. Lakini ukimweka kwenye madhabahu, umemzingira kwa moto wa Roho Mtakatifu, umemzingira na mafuta ya mbinguni, umemzingira na malaika, na hakuna kitu kitawagusa. Hata akienda wapi, hata ajikute kwenye shida gani, atakuwa anajiokoa kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Therefore, they ought to be you as a parent with your children, you ought to be very vigilant and very prayerful. That is the most important thing. Ukue vigilant na ukue very prayerful. Failure to which you are going to lose. If you're the first son, if you're the first daughter in your family, you as a person, go back to God and be very vigilant over everything you do, and be very and also reorganize yourself with the kind of the people that are around your life. Wale watu muko na wao katika maisha, just reorganize, just replan yourself, just reorganize yourself with them. Kama hawa watu mmetembea nao miaka 5 na hawajakusaidia, stop working with them. Kama mnatembea na watu ambao hawakusaidii kwa mbele ama kurudi nyuma, na wewe ni firstborn, ondokea hawa watu. Hawa ni watu wametumwa kuja ku make sure they kill your destiny. Hawa ni watu watakuja wajifanya marafiki zako, wajifanya watu wa njia zako, lakini they are not with you. Their mission is to bring you down. Bwana Yesu asifiwe sana. So prayerful and continuously present them to the altar. Continuously present them. Hata kama ni mlevi, hata kama umeolewa na bwana Uhuru, kama umeolewa na bwana ambaye ni firstborn na haendagi kanisa, mubebage kisacrifice. Unabeba sacrifice, unamdedicate kwenye madhabahu ndio aweze kufunguka, aweze kuenda. Kama mtoto wako haendangi, ama bwana yako ni firstborn, ama bibi yako ni firstborn na haendangi kanisa, ama hajui mambo ya dedication, you can carry these people in a sacrifice and come dedicate them. Wherever they will be under a godly operation that will operate on them and a blessing to them. Utakuta tu anakuambia, mimi nilikuwa kwa gari. Unasikia ile gari ilianguka Sariga, iliua watu wote, mimi tu ndio nilitoka. Unajua ni ile sacrifice you dedicated him, because the meaning or the intention of the accident was to kill him, but because of the dedication ambayo ilifanyika kwake, akaokolewa kwa maisha yake. So dedicate them. Dedicate your brothers. If you have a brother who is your firstborn na hana kakitu, ni mlevi, ni mtu wa bagi, naona kujaga kanisa, muinulie dhabihu, ilete hapa, andika tu for my brother. Kama uko na mama yako ni firstborn kwao, muinulie tu dhabihu. Sio lazima wajitolee, sio lazima watolewe na wazazi wao. You can stand in the gap for them. Unaweza kuwa dedicate. Mumesikia huyo mama akikwambia, ni picha tu inatakikana kwa maina ya magoto, inawekwa ndani ya busi, alafu busi inanyogwa na vidole mpaka inakufa. Picha yako ikiwa kwa mdomo ya nani? Ya busi. Hivyo busi inakufa na wewe ndivyo unakufa. Wanachukua pesa yako, wanaifuga na kakaba, wanaifuga na wanaipeleka kule, na inakaa kama imefungwa, wanaiweka into the shrine. Familia nyingi na wanawake wengi wamechukuliwa picha zao, wamepeleka. There is a friend I have, alikuwa ameolewa na Nigeria. Picha yake ilipelekwa kwa wa Nigeria. Mama anafanya kazi, mama anakuaga kule Japan, anafanya kazi mzuri,
paid very well, lakini venye anajikutaga, jamaa walikuwa naye na waliwachana, venye anajikutaga every end of the month anajikutaga amepigia huyo mwanaume akiwa Nigeria, anambia how are you oga, anamwelezea I'm good oga, only that I have problem here in Lagos, we don't have money in Lagos, we are facing challenges, or like if you have something small you can send. Anachukua mshahara yake, na waliwachana, anachukua mshahara yake anatuma. Kumbe picha ya huyu mama ilipelekwa ndani ya shrine, inakaaga ndani ya shrine. Watu wengi ambao mmeinteract na wa Nigeria, watu wa West Africa, they believe and live under the life of the shrines. They have their gods, they have their kings, they have their wagangas. Wanachukua picha yako whether ukiwa mzima ama wanakuchukua picha ukiwa noi, na inaenda inawekwa kwa shrine. Everything that you will work for, unakuta unafanya kazi, unasikia kazi unafanyaga, maisha ni mazuri, lakini you have nothing to show for. Kumbe ulifungwa kwenye shrine. Watu wengi wamefungwa kwa hivyo, na mostly maybe your first brother ndiye alifungwa. It needs you umsaidie kumtoa, you needs you umsaidie kumtoa kwa kudedicate. Hata unaweza kuleta picha yake hapa, unaweza kuleta pesa hiyo utoe kama dhabihu, unaweza kuleta kitu chochote ambacho kinaweza kumkomboa kama dhabihu, umubadilishie maisha, umungoe kule yako. Your sister may be suffering ako abroad, your brother may be suffering ako mahali popote, ako huko Kisii, ako Kisumu, wherever they are, you can be able to retrieve them by sacrificing, by raising an altar that will mind them. Therefore, it is very important, and I want shortly but not long, because time has gone, I want to take another 15 minutes to describe who is the last born. Bwana Yesu asifiwe sana. I've gone into details of the firstborn, because firstborn is more important than the lastborn, but lastborn is more dangerous in the family. Bwana Yesu asifiwe sana. How many again are the lastborns? Inua mkono wako juu. These are the most dangerous people you can have in your family. Metago itonio na Gikuyu. Ni watu ambao ni wajeuri, ni watu ambao ni watu wako na maplani zingine. Ni watu sneaky, si watu wazuri vile, but they are good. One thing they are very sociable. Ni watu wanapenda kuongea, ni watu wanapenda social life, ni watu wanapenda watu wale wengine, ni watu, they are very sociable, they are very good. In terms of social life, they are very good. Wanapenda kukula raha, wanapenda kuishi tu maisha tuzuri. Unajua wao ndio walinyonya maziwa ile mingi. Sasa wanapenda walitonio, walikaa na shosho na walikaa na mamu. Sasa hiyo life ya kubembelezwa, they have it. That is why they like being social. They like being, umetoroka kwa sababu wewe ni lastborn. Sawa tu edeni. Mutarudi tu, mutakuwa second born. So they are sociable. There are people who like the social life, who like to live the way we want to live. Oh, but these people are so manipulative. Ni watu wajanja, ujanja wao iko ambao ni ujanja wa kiplani. Ndio unasikiaga wanabaki nyumbani, wanaendaga nyumbani kila weekend, wako nyumbani kwa sababu kile kitu wanapimia ni kashaba ya baba. Maombi yake huko ndani anaomba baba na mama wakufe, aachiwe shaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba akikufa anasema mimi hapa ndio kwetu, mimi ndio niliwachua shaba kwa sababu mimi ndio lastborn. Ni watu hatari, ni watu wabaya, na ni watu ambao wanaweza kuchorea familia mzima na waiagushe. Na ukiangalia mahali wamefaulu, wamekuwa matajiri, wako mbele ya wengine, wanakuwa na vita na mafastborn sana. Wanasemaga leo karaja itole nikiagiwa, nikiagejera leo, nikie nakio. Takade mutomera tikiti. Karaja ukinyetako. Lauma. Kagwekelia magana mere matikiti kwa sababu yeye alikuja na Prado. Sasa anataka kila mtu ajue Karaja anakujaga na matatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kumweka chini, ndio every decision ambayo itafanyika ikuwe ni yeye atafanya. Yeye ndiye msiki wa familia. Yeye anataka kugeuza, anakuaga Jakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Jakobo kia akitoka tubo, wakati alikuwa anatoka tubo, alikuwa mpaka amerusha mkono, anataka kurudisha huyu na nyuma ndio atoke akiwa yeye ya kwanza. And the end of the day, he won the game. Bwana Yesu asifiwe sana. They normally win these games because wanakuaga na roho ya mama iko karibu na roho ya baba iko karibu. They always act weak people.
they always will act like they don't know, like they are vulnerable. Mpaka unakutaga mama anasema kai muragia mwagike. Mutiona ni mwana na ni msee ako na ndevu na kipara kama hii yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. But also they are charming and they are loving. Unakuta wanajua kwa sababu walikaa na upendo wa baba na mama, maana hao ndio waliwachwa nyumbani. So they are charming and they are loving. Unakutaka hata ukiongea wale wa Kikuyu, marastborn wale wamekaa na kukana shosho, wanaongeaga Kikuyu deep, iko ndani vizuri sana because walipata msingi mzuri. Without ile pesa yote wale mafirstborn walituma ilikuwa inakuliwa na mtoto. Hata saa hii mama yangu naonaga tukimtumia pesa utakuta kwa kasimu naidaga nikituma kama shilingi 10,000 tukiwa na brother kangu kale kadogo, ninaidaga tu karibu na brother yangu tu, kwa sababu in another 10 minutes nitaziona hapa zimekuja. So nikitaka kupatia brother yangu simpatiaki, natumaga zinaenda home. Zitarudi hapa. Kwa sababu nikimpatia zangu atanidharau tu, lakini zikienda huko atumiwe na mzazi, ataona anaheshimu hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. But they are open. Mostly they are open. Move your camera closer. They are open and they are good. Therefore they do many things together. But also they are in this way, they are temperamental. They are very temperamental. Ni watu wa mahasira. Ni watu wa kujipika kifua. Ni watu wa kusema lazima kufanyike. Todogo godi yate. Kwa hivyo kama akuji, hatutachinja mbuzi. Kwani yeye ni nani? Todo ni wewe. Leteni hiyo mbuzi mchinje pale, akuja niulize. Because kanajisikia ni kama mtu kama maana sana kwenye familia. Maana ndio kaliwacho na ndio kana sirimigi ya baba na mama. Ndio kana kuaga na sirimigi. Na ukiona zile wili zimeandikwa na baba na mama mzee akikufa, ukiangalia unaona kuna mkono ya huyo lastborn kwa hiyo kitu. Venye shamba iligawiwa, unakuta baba alisema yeye, baba ni eka ngapi? Shamba ni eka 20. Baba alijikatia eka 10. Alafu watoto wengine wote 10 wakagawiwa eka moja. Baba akajibakishia ngapi? 10. Ni uchache ya lastborn. Hii ya baba, wewe umepatiwa yako, wewe umepatiwa hata lastborn ako kwa hiyo. Lakini shamba ile lastborn anataka ni ile ya baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo shamba ile kubwa itabakiwa ikiwa kwa jina ya mama ama jina ya baba. Sasa wakati mama anaenda kukufa anasema, "Nie kanyumba kako na hale igairi yakwa." Atigira Jimmy. Na nekerumi. Kwa sababu kama mtu kaliingia mama na kakamata mama na kanajuaga kutuma pesa, kanatuma tu pesa. Na akasikia mama ni mgonjwa, yeye kwa na mama moja kufika nyumbani ama kupiga dawa. Akamwambia mama, "Like what leo? Jokini yako horeire?" Ati asha da horeire. Ekali yokini yako horeire? Kado ya makomenete atia. Kani hawa tena kuchukia aje? Makukibogo ile uoneke. Ona gathimo ndake kuhorea kuria ni atia kurathi na mbere. Kwa sababu anatengeneza pego ya wao wengine wanyimwe, yeye achukue peke yake. That is a dangerous part of these people. They are dangerous. Now they cause disorganization in the family. Na akiamua kuterrorize familia yenu, ataiterrorize na yeye ndiye atakuwa akisema. Na hakuna kitu kitafanyika bila yeye. I'm sorry. Sijawaingililia. Lastborn, munisamehe tu. Ukijiangalia si unajiona, kwa hiyo hivyo nasema. Unakuwa na makasiriko ambayo haieleweki. Hebu jiangalie tu, jiangalie uone. Jiangalie uone kama mnasikilizanaga na mabrother zako ama masista zako. Some of them are very irresponsible. Very irresponsible. Wanakaaga maisha shagara bagara kwa sababu anajua at the end of the day ako na shamba. Hajali at the end of the day yeye atainherit shamba yenu. Na anakaaga na kefaga kwa mlango. Anauliza brother, si unakaaga Nairobi? Ulikuja kuchukua shamba gani? Hii shamba ni yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Their characteristics is that they are manipulative and they are spoiled. They are manipulative and they are very spoiled. Itonio. Kwa Kikuyu tunazitaka itonio. Ndio yeye alikuwaga kipenzi cha mama na kipenzi cha baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 3, they are family pets.
their family pets. Most of the last borns wote wanakuwa kati familia. Hey, goge vitole nalete. Unakuta mama anachimba viazi mogoro mikebe 3 debe moja na cabbage anaweka na kitunguu anaweka, anabeba kutoka Geshagi Nakuru, analetea mtoto wa last Nairobi, sababu mtoto amelala njaa na hajasema amelala njaa. Sasa niambie, huyo mtoto ataishi maisha gani? Hakuna siku atakuwa responsible, hakuna siku atapambana na dunia. And they are rule challengers. They always challenge the rule. Mkiweka rule kama familia, hawa ndio wa kwanza wanakujaga. Unakuta ameweka mkono hapa nyumba kwa sababu amekuja na kaha ya Prado, na hako na tupo imejaa minyoo, anakaa hivi. Nani alisema hii dhara ipadwe hapa? Mama alijua? Hapana, toeni hiyo mweke padi hii. Ati nani alisema? Ni Joroge. Joroge ndio firstborn. Ni Joroge. Toeni hiyo weka hapa. Toeni hiyo kitu yote weka padi hii. Kwa sababu anataka controversy. Anataka Joroge ampigie simu amwambie, "Nende melile." Kwa sababu yeye ndiye alitoa pesa. Na yeye ndiye alipatia Joroge pesa. Hiyo pesa ilitumwa ya kwenda kulimisha, ni yeye alitoa. Kwa hivyo anataka kuonyesha Joroge, ni pesa yangu na niko na authority. Anahamisha, anapeleka pale. Sio kwa sababu haifai, lakini kwa sababu anataka kuonyeshana ni yeye. Anataka, na yeye ndiye ako na masikio ya mama, na yeye ndiye ako na masikio ya baba. Kwa hivyo hakuna kitu unamuonyesha na hakuna kitu unamwambia. Therefore it is very important, and they are also very easy going. Unakuta they easily go. Hallelujah. Ukiona kama ni kuzungumziwa na kijana hivi, wanaendaga haraka haraka. Wanaendaga haraka haraka. Kama ni katika biashara fulani inafanyika, watoto hao waangaliwe. Kama kuna biashara inafanyika, unakuta they quickly succumb to the pressure ya kile kitu kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. And they are very, sometimes they become so irritating. Wanapenda kurudilia kitu kimoja. Anaweza kukuuliza kitu kimoja mara 20 kwa sababu anataka tu kukuuliza, anataka kugodhidha, kukusubua tu. Ati ulisema ile mlango tupake rangi gani? Unasema mlango ya ilako blue. Okay. So blue ndio kala mzuri ya kuweka. Ndio niliona mzuri kwa sababu okay. Sasa hii blue ikiwekwa hivi, si hii blue itakuwa namna hii. Sasa unakuta ile swali anakuuliza swali 20 on the same thing. Kwa hivyo ulisema tuende na Joroge? Okay. Kwa hivyo tukienda na Joroge tutaenda haraka ama tutafika? Naonaje? Umefika. Sasa Joroge ako wapi? Umemsikia mahali? Anataka kile ka authority, anataka aseme na ikuwe hivyo amesema ndivyo iko. Because they are irritating and manipulative. Bwana Yesu asifiwe sana. So for both to succeed, for both to become both the last. And why is the last born important in the family? Na ni kwa nini ako na maliko yote? Ni kwa nini ako na hii maneno yote mnaona anafanya? Kwa sababu yeye ndiye ako na kifunguo ya kufunga mlango ya familia. Yeye ndio ako na kifunguo, na akiachilia mkigiriwa kutoka na huko nyuma, nyumba pia inabomoka. Angalia huyu, they are very important. The firstborn and the lastborn, they are very important. Kuna mfalme wakati ukuta wa Jericho ulibomolewa, huyu mtu anaitwa Joshua alisema, mtu atakayerudisha hiyo ukuta, mtoto asiku ataanza kazi kujenga ukuta, mtoto wake wa kwanza akufe. Hiyo ilikuwa laana. Na siku mfalme anaitwa Hiel, si ni Hiera ama ni Hieli, akaenda kujenga na akakatazwa na wazee wa nyumba 10, akaambiwa huku kuna mugaba, huku kuna sauti ilisema hapa hii kitu isijenga. Akasema kwani ni nani huyo? Kwani ni nani? Kumbe hata huyu nilifanya research nikapata huyu mfalme anaitwa Hieli, alikuwa mtoto wa nyuma, alikuwa lastborn kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliuliza ni nani huyo ana uwezo wa kuzuia mdhamaki mfalme kama mimi? Akaanza kujenga. The day aliweza kujenga, mtoto yake ya kwanza, the first son, ndio huyo akamanduka.
akakufa. Yeye hakusimamisha, maana alikuwa anajihisi yeye ni mkubwa. Akaendelea kujenga na akajenga na akajenga. Siku ile aliweka mlango. Ndio nakwambia lastborn ndio mlango ya familia. Siku ile aliweka mlango kwenye ukuta hivi, hiyo lastborn yakaaguka. They are very important. Those two people in the family, wakufugua na wakule nyuma kufuga. They are very important. They are very special. That is why we need always to dedicate them. Maana kutoka nyuma unaweza kuvamiwa na kutoka mbele wanaweza kuvamia. Shetani anakamataga hawa watu wawili. Nyinyi wa katikati kama mimi na wewe, hatuna maproblem. Tutakuwa guided na kale ka nyuma na kale ka mbele. Train ni train kichwa. Na ikifika Mombasa kichwa ile haitabadilishwa, inawekako kichwa kingine hapa. Inarudi. Kile kinarudi kikiwa na reverse, hiki kinarudi kikiwa mbele. Kifika Nairobi, hiki kilikuwa mbele kinarudi kikiwa reverse, kile kinarudi kikiwa mbele. Hizi zingine zinaenda direction ya hapa mbele na nyuma. Hawa wakidecide ni hivi, wanaenda. Wao wengine kidecide ni hivi, wanaenda. So they are very important. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So today it is a day that I had planned. We will dedicate our sons and daughters who are firstborn, our parents, our fathers and mothers who are firstborn, our brothers and sisters who are firstborns, and even hapa kanisani we have the firstborns. Wale tulianza nao ministry, they are the firstborns. We need also to dedicate them. We need anything that is your first. Ile kazi ulianzisha yako ya kwanza kama ni bado iko, dedicate it. It's also a firstborn. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna kabuzi na kang'ombe ulinunua, ka kwanza kabisa your first, dedicate hapa. Hiyo ni firstborn. Kama kuna buzi iko na hiyo ndio na ilizaa, dedicate it here. It is your firstborn. Keep and protect your first and your last, and you will win the battle because you will have invited God. Hallelujah mzee. Bwana asifiwe. Umefika. Kome kugeta dogoka. Kome kugeta dogoka. Unaona? Huyu mzee alikuwa mguu imeparalyze asubuhi. Umamo Jumagoro? Nindoka. Umamo wa Jumagoro? Umamo wa Jumagoro? Magoro mawima makuu na ni mahonide. Mzee ananiambia nataka kukuja lakini miguu imekufa. Huyu ni yule mzee ako na ile nywele mrefu zaidi. Wewe huyu ndio alikuroga Alikaro wakati. Nywele no ya mzee huyo yumeta egadio. Ni mita 15 meters long. 15 meters kutoka 1958 ikiwa kwa kichwa. Umezaliwa? Wewe washari tu. 1958. Niko mimi wanyweshia hiyo. Thank you very much. Therefore it is very important for us to have it. So today is a day we want to dedicate this. We are also we'll be dedicating our church because it is the first of a kind in this world. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh my God. Simama na miguu yako, nyoroshe mkono hivi. Yes. Simama na miguu yako, nyoroshe mkono. Unataka nini? Yeah? Ask. Praise the Lord. Praise the Lord again. Okay, my question is, what if you find yourself to be the first and the last born in the family? Yes. Meaning you are the only child. You do both sacrifices. Okay. Yes. Being the first and doing the last. Okay. Because you behave twice. Una behave mara mbili. Thank you. Mimi nakujua mzuri. Thank you. Kuna siku nilikwenda kufanya counseling nikaona huyu ni last. Next time ulipokuja nikaona huyu ni first. Nikajua huyu ako na shida mara ngapi? Yana madhina maita maigana. Ni mkia na ni kichwa. Na zote zimeshikana. Lakini ni mtu very important in the society. Yes, anybody that has a question, uliza tu. Yes, patia microphone pale haraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Now what if kama firstborn is a lady and she's married? She's married. Yeah. She's still a firstborn. No matter, hiyo ndiye alitoka wa kwanza kwa tumbo. Mtu yote alitoka wa kwanza kwa tumbo, yeye ndio firstborn. Sasa wewe kama wewe ndio secondborn na huyu ameondoka na bado wewe ndio umebaki kwa baba yenu, you take the responsibility of being a firstborn, not because you are. Yeah, I'm lastborn. You're lastborn. Yeah. Kwani mna shida na firstborn? Tuambie tu kweli, iko shida. Okay, hakuna tatizo but kuna ni shida zile zina prolong Hakuna tatizo lakini shida zile zina prolong in a way that maybe personal, let me call it. Ako huko ameolewa lakini anataka kusema kwenu. Hapana. Yuko huko but she has a challenge kwenye huko. Huko hako. Sasa wewe kama sasa you can dedicate her. Unaweza kumtolea dhabihu. Okay, thank you. Thanks. I yes, can sir. also ask And one there are question. several questions. When we have only one mic. Go there. Kuna mwingine huko? Where? There kwa nyuma. Another mic. Kuna mwingine hapa? Kuna mwingine hapo nyuma. Yes, go ahead. Yeah, kuna Patina huko nyuma, enda huko nyuma. Kuna instance like that is king of Egypt. Alikosea Musa na kosea Mungu. So he opened a door for the firstborn of Israel. Yes. Ukapigwa na kifo. Yes. So sasa kama mzazi amekosa, maybe alikosea mtu wa Mungu, amekosea kazi ya Mungu, and he opened the door for the firstborn, so wapigwe. Sasa huyu firstborn ambaye babake alikosa, anastahili afanye namna gani? Sasa anateseka. That is why, let me answer you directly. The devil alienda kwa Mungu akaambia Mungu, huyu Ayubu anakuabudu kwa sababu ya zile vitu umempatia. The devil always wants to create a room for you to be accused before God. So whatever that happens, they created, that is why the firstborn wanakuwa attacked, so that a room can be opened for accusation. The devil has nothing to curse you with. He opens a door for the accusation, so that he can take his accusations kwa Mungu aseme huyu mtu ni msherati, huyu mtu amekasirika, huyu mtu amefanya. So that is why I'm saying, you as a brother, you as a sister, na ukuwe na ufunuo, you can offer a sacrifice to redeem the man who did this and the one that he did this. You are capable of redeeming. And that is why we have high priests. And it is very important. Such things are done in a priesthood nature. Okay, nami nina swali pia. Have I answered you? Okay. Nami langu ni tuseme mtu ni mwanamume na yule mke ameoa ndiye firstborn kwao. What about that case? Ni kwao, si kwako. Ni firstborn kwao. Okay. Kwa hivyo the authority ya firstborn iko kwao. Akifika kwako, ako chini yako. Sawa. Sawa. Imeeleweka. Mimi najua kwa nini umeuliza. Praise God. Yes. My question goes, it's kind of personal. Like mama yangu alikuwa ameoleka na kijana. And then as we are growing, hiyo familia kwenye mama yangu alikuwa ameoleka, wana recognize the second. Kwa sababu yeye ndiye amezaliwa huko. Yeye ndiye amezaliwa huko. So familia imekuwa tuna hiyo confusion. Who's the, kwa sababu sasa wanatambua ndio the first kwa sababu ameoleka kwa hiyo boma. They don't recognize the first mwenye alioleka na mama yangu. Yes. It is not man or woman that recognizes the first. It is God who recognizes the first. We are talking of a relationship between man and the firstborn. God and the firstborn. So it is not a relationship between men and the men. So the first person to have come from the womb of the mother, that is the firstborn. Praise God. Yes. I have a question. What if your firstborn, our firstborn alikufa, Wakikuyu wanasemaga goshigeshokio. Goshokio. Our firstborn alikufa, what about that? Uliza swali? Sasa swali ni hiyo.
Niulize vizuri. Ule firstborn Alikufa. aliaga. But akazaliwa mwingine na akaitwa hiyo tu jina yeye mwenyewe. Akarudishwa. Kama alirudishwa, he takes the position. Thank you. Yes. Praise God. Yes. Na kama firstborn amekufa, will the secondborn stand a chance? Ashakufa, meaning the secondborn takes control. Secondborn. The mantle is shifted to the secondborn. Okay. Praise God. Yes. Mimi apostle, sijui kama ni mambo nilipita ukihubiri. Ulikuwa na rada nilikuwa nakuona. Lakini nilikuwa nataka kuuliza swali. Nimesikia ukisema kuhusu kutoa sacrifice. Hii ni kitu ya kutoa kila wakati unakaa ukitoa. Na tuseme sasa for example mimi ni firstborn. Mzazi wangu maybe hana uwezo wa kunitolea. Na kama hana uwezo, na pia kuna hii mambo ya brothers na sisters, umesema pia wanaweza tolea firstborn. Wow. Okay, sasa nilikuwa nauliza mimi mwenyewe kama firstborn naweza jitolea sacrifice? Yes. Utajitolea. Okay. Dedicate yourself. Okay. Yes. Another person? Yeah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi yangu nilikuwa nataka kuuliza like firstborn wetu, yes, anatulead kwa familia. But what if saa zingine kuna vitu zenye anaweza fanya na anajua si right but anajaribu kufinikia? Yes, that's a very good question. That is why I said firstborns, they can be misled by the devil himself. And they always wamekuwa vulnerable for the attack. Therefore, when you discover your firstborn has been attacked, it is you, the brothers and sisters, who follows him to rescue him. I gave an example of my own brother, ambaye ni mimi nilimjengea. Hangejiweza, hangeweza, hakuwa na uwezo, but I did a house for him. Are you answered? Kwetu kuna kwa like sister yangu anatuongoza kwa familia juu yeye ni firstborn. But kuna brother yangu mkubwa, sasa mkubwa kwa mandugu zangu. Ndugu zangu ni wawili tu. But naona huyo ndugu yangu anakuwa amebebwa azin si mtoto wa hiyo familia. Your brother? Yeah. So kuna saa zingine huwa inaniuma. Juu nikijaribu kuongea wanaona azin, yani awasikii. Now, when you are talking about the firstborns and secondborn, the firstborn is a child of God. Ni mtoto ambaye amededikitiwa kwa Mungu. When you have a case of such magnitude na hauna uwezo mkubwa, you present your case in the courts of heaven. Do you know what's the courts of heaven? You offer a sacrifice and tell God kuingilia kati. And because of the authority you have and the relationship you have with God, ataingilia kati and everything will be resolved. Okay. Are you okay? Are you satisfied? Na pia kuna shida like huyu dada yetu pia anakuwa yeye ndiye kiongozi wa familia yetu, but anakuwa na ile watu wote wa mandugu zangu na karibu watu wote kwa kwetu ndiye anaonwa juu. Sasa saa zingine kwa ile vitu zenye saa zingine anafanya akifinikia mwingine ndiye anakuwa amechukiwa sana, hadi yeye sasa ikafika mahali anaanza kusema nimechoka na mambo ya nyumbani. So nimekuwa tu nikishindwa ni nini inafanyika hapa nyumbani. That's why umekuwa na hiyo urge ya kutaka kujua, because God has appointed you in your family to become the Moses that will set your family free. Yes, another one? God is good. All the time? And all the time. God is good. Okay, what if now you are the second born, but now others they are not comfortable with the firstborn. So you try to be the one being referred to in everything. That is the most dangerous thing that can happen to you, because they are pushing you at loggerhead in the will of God.
So wakikupush na wewe push the firstborn or bring the firstborn on board na umwelekeze katika maelekezi mazuri. Ukiona haingii vizuri, dedicate him. Continue dedicate him. Mulete kwa madhabahu akuwe dedicated, lakini usikubali kuchukua nafasi yake, maana utapigwa. Praise Jesus. Yes. Na mimi niko nataka kuuliza, what if firstborn na wa mwisho hawasikizani, unaweza fanyaje na uko katikati? Firstborn na lastborn hawasikizani. Hawasikizani. That's the nature. Hiyo sasa shetani ako kwa job. Sasa ni wewe usimame katikati kama Musa, ulete uwiano wasikilizane. Na that is why we are doing a sacrifice here today. Nitawatolea both sacrifice ama? Yes. Upige hiyo roho kwa sababu ni shetani. Sasa you are dealing with the devil himself to make sure mlango ya nyuma imefunguliwa na mlango ya mbele imefunguliwa, meaning the attack ya kwako ni very prominent. Praise God. Yes. What if the firstborn is not alive and the secondborn is also Ni wapi? not alive? Pande gani? Oh. The firstborn is not alive and the secondborn is not alive. Who, the firstborn is not. Was The my third sister. one takes responsibility. But now when I used to see that whenever there is something that is to take place in the family, they never used to consult my sister. Which my, sister? My brothers used to take over. Which brothers now? The brothers. Can you rephrase your question? I'm saying, my firstborn was a lady. Yeah, and she's dead. She is dead. Secondborn is Secondborn dead. was a man. Now Son was dead, yes. we have a thirdborn. Yes. we Who is the have a thirdborn? The thirdborn is also a lady. A lady. Are you Yes. the thirdborn? No, I'm the lastborn. So the thirdborn automatically in the heavenly hierarchy, he takes over. She takes over. So the mantle, the heavenly mantle, iko kwa huyu dada. No matter kama mnampenda ama mpendi, the heavenly mantle inaangukia huyu mama namba 3. Praise God. Yes. I have a question. I am the firstborn and the lastborn. Sasa watu wafupi wanafaka wanatengenezwa barabara. Tashita ukitafuta sauti inatoka wapi? Kumbe ni kunyima walinyima urefu. Sema tu. I am the firstborn and the lastborn. Now, You are the firstborn and the lastborn. Yes. Na wewe ni mfupi. Ukugawa zote. Tuendelee tu. Na nimepitia vitu mingi na makosa ni mingi. Dhambi ni mingi. Wewe ndio umefanya dhambi mingi. So after I was asking after dedication, does it mean You are never, first of all, you are never dedicated. Number 2, you are never taken into the line of understanding the will of God. So therefore, that is where you are vulnerable. Shetani akikuvuta pandi unaenda. Ukivuta pandi, tumesikia they are manipulative and they are easygoing. You find normally you easygo. Sindio? Yeah. Because you are not covered. Ujairigerwa, ujafensiwa, you are just umeopeniwa, you are open. That's why so many things happen. Alafu kuna hasira. Na hizo hasira zako ndizo zinakufanya pelekaga unafanya maneno. Si ndio? Yes. So does it mean after dedication From today, unasamehewa from dhambi? today, your life will never be the same again. Amen. Athani agoso. Amen. Nani goragia niere tau nie the second born. The second tondu ura wari wa mbere aciarirwo na agikua. Riu ni ngurugama ithenya rĩake. Uwe ni first wakwa aciarirwo na agikua ni wowo ile nafasi hiyo. Okay. Sawa. Mwingine? As many Bwana questions as asifiwe. Yes? Bwana asifiwe tena. Anasifiwa wapi? Okay. Mi kwetu ni wa pili. Nilikuwa nauliza firstborn wetu. Tangu mamangu aoleke anjawahi kuja nyumbani. Amelelewa kwa shush. Huko ndio amesomea. Huko ndio ameolekea. Alioleka na harusi, hata mali yote ilipelekwa huko kwa shush. Shush anangawana na mama yangu. Sasa nilikuwa nauliza naweza fanya aje juu sister yangu anakuanga na hasira. Hakuna mtu anashirikiana, yani ashirikiani na sisi. Hata akikosana na mamangu huwa anamblock. Yani asila zake ziko juu. Sasa nilikuwa nauliza naweza fanya aje. Na jai kuja kwetu. Yeye amelelewa tu kwa mama yangu. Anaishingi kwa mama yako. Hiyo ndio ilikuwa mpango ya shetani. Ameoleka. Sasa ukiangalia maisha yenu nyinyi, sasa yako wewe. Iko poa?
Hiyo ndio ilikuwa sasa mpango ya shetani, ndio maisha yako isikue poa. So ni wewe usimame kwenye gap, umumlete kwenye madhabahu, umuitishe, ndio ile roho ambayo amewekwa baya ivujike, ndio akubadilishwe maisha kwa ajili yako wewe. Yes. You will do, sometimes we do these sacrifices not because tunafaa kutoa, lakini ukiangalia maisha yako venye imeenda, unatoa tu sacrifice for your redemption. Yes, next. Praise the Lord. Yeah. Praise the Lord again. Sikuoni, inua mkono kwanza. Oh, yes. Watu wafupi muwe mkiwapaga huko pele. Yes. Ni Mazakayo. The Lord. Yes. Yes, I'm saved. I love the Jesus as my personal savior. Nilikuwa nauliza aje, what if kama first born yenu then a second born and the third born and the fourth born akabaki na yeye vyenye alibaki ni mlevi na asirikiani na sisi hadi kijana. Second born. First born aliaga. Second born yako? Hapana. Alienda wapi? Na hata yeye aliaga na third born waliuliwa yani. Waliuliwa? Wakapewa sumu wote. Sasa third born? First born and the second born na third born hawako. Fourth born ni ako? Ni kijana. Sasa huyo ndio ako na manto ya familia. Sasa ni nyinyi mumuokoe, mumukomboe, ndio mshirikiane, muweze kusaidiana. Na kama atakangi kanisa sasa nasema ni wewe umutolee dhabihu, umuokoe. Wewe ni last born? Mimi ni fifth born. Na last born sasa tumesoma, lakini hadi huyu last born amesoma ni mwerefu sana, lakini hapatangi kazi na anakuanga na maasira mingi sana venye ulikuwa unasema. Anaye ndiye anatakanga kusema. Sasa hapo ndio nasindangwa ni nini inaendelea. Tengenezeni huyu fourth born ndio arudishe mantle. Sasa wewe utamtolea, ukikuja kutoa dhabihu leo utolee huyo ndio Mungu ambadilishe mkue kitu kimoja. Sawa. Then the second thing kwa nyingine nauliza, mahali nimeoleka na first born bando kwa hiyo familia. Hiyo first born tunakujanga na yeye church, hata kuna wakati tulikujanga na yeye tukienda church hataki kuombewa na pastor, hataki kuguswa na pastor na anakuanga mlevi. Hata nikimwombea anakuanga mlevi na kukula itwa mogoka sana, analala hadi saa 10 za usiku hadi 6. Nashindango mimi nini sasa hadi naamua ama muacha, nikimwambia tuachana ananiambia mtoni mahali utaenda tutaenda na wewe. Na anaambia wazazi wake mahali mtoni ataenda tutaenda pamoja. Na yeye ni mlevi. Leo wadie towadie naye. Sasa huyo ni mtoto yako. Sasa wewe umtolea dhabihu. Sasa uko na watu wangapi? Wawili wa kutolea dhabihu. Oti sasa first mimi nilikuwa najiuliza kwa roho yangu kwa sababu kuna hivi vitu za huku unaonanga wanaume wakikula sana hivi inaitwa mikoka yani. Akikula analalanga hadi 6. Nimejaribu kumwambia aache kwa sababu unaona ni msiko kubwa, hata kukula anakula chakula ama akuli chakula vizuri. Alafu majukumu nayo imeshindikana. Oh my goodness. Are eta wanto ndo nani? Eta wanto? Anaitwa Samuel Karaoke. Samuel ndo Karaoke? Tutamwombea. Pastor yake ananisumbua akili sana. Najua anakusa. Jua hata kwa kazi tuseme hadi kwa kazi anachukua vitu akaenda kuusia hiyo majani, hiyo inaitwa mokoka. Anatoa kwa duka anaenda anauza ili apate hizo vitu. Asi ati ni mtu anjasoma, ni mtu amesoma, ni kazi hata hataki kufanya kazi hivyo tu ni akaa kikula hizo vitu. Sawa. Hiyo ndio maombi ya kwanza nitafanya yake. Patia na microphone. Bwana Yesu asifiwe. Yes.
Kwa majina naitwa Jane Wajiro Kenyanjui. Jane Wajiro Kenyanjui. Na nimeokoka. Mimi niko na swali. Mimi ni firstborn na mamangu alikuwa firstborn lakini aliaga na babake alikuwa firstborn. Wote hakuna mwenye What a blessing. Wote hakuna mwenye ametolewa. Sasa kama mimi naweza fanya aje ama naweza tolea nani niache nani? Utatoa ya firstborn, yote ita trickle down. Yote ita trickle down. Utatolea mama yako, utajitolea wewe na utolea hao wote. Umenielewa? Ile sacrifice utatoa, it will cover all of them. Okay. Yes. Asante. Situfike hapo. 1 2. Patia yule, patia. Okay. Sio uliuliza. Angoja kidogo wale wengine pia waulize. Time is gone. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama firstborn alifukuzwa nyumbani na mzazi utafanya aje? Utamuitisha. Ilikuwa agenda ya shetani afukuzwe ndio laana iingie. Tutamuitisha tu leo usijali. Leo tunakomboa. Kuna mwingine hapa? Bwana asifiwe. Yeah. Kuna hiyo ya firstborn alikufa, secondborn alikufa, mimi ni thirdborn. Yeah. But nikijaribu kuchukua majukumu familia nitaki. Hawaitaki kwa sababu wewe mwenyewe you are not dedicated. You cannot run a nation ama a country when you have not been sworn in. You have to be sworn in as a first person. Dedicate yourself first. Okay. Yeah. Lazima ugarimikie. Yule akue wa mwisho. Bwana asifiwe. Nauliza. Firstborn kwetu ni mapacha. Sasa kati hao wawili mpasha ni nani? Hakuna mapacha lastborn. Kuna yule alitoka wa kwanza. Baba, haraka. Nilikuwa nataka kuuliza kijana mwenye amezaliwa kwa me I'm lastborn, I'm the only boy. Tunaona irritating. Yes, tuendelee. Uliza haraka. Nilikuwa nauliza hapo inaendaga aje, because sometimes unapata gani kama pia mimi hapo, because I don't know. Umechanganyikiwa. Ndio Jumi ndio kijana, I think ni kama mambo mingi ninarudiki sasa pande yangu, unapata au ndio mimi ndio nabeba mzigo yao wengine. Parudisha mzigo kwa firstborn. Muempower. Unaweza kuwa uko na mali, msaidie asimame. Kama hakuna mali iko tu, hiyo nguvu uko nayo ulitoa wapi? Hiyo nguvu unasaidianga, unapushingi hiyo familia. Inakuanga nini? Okay, saa zingine kimawazo ama mahali unaweza maybe. Msaidie. Ukitaka mawazo ya kifamilia, kuzungumzia kifamilia, unataka kuadvise familia, zungumza na yeye. Wewe umpatie mawazo, kinywa kikue ni chake. Umetosheka? Thank you. Chukweni microphone sasa. Worship. Tusimame tu kwa miguu, poleni. Kimani, nikio tarari omode. Wewe sawa? Enye mwile yale ilikuwa ya kiume ama ya kike? Ile kitu ni kiume ama ni kike? Ni dume. So ulileta dume itazaa kweli? Hatukuchinja. Ulikosa mtu wa kuchinja. Kila mtu aliogopa. Iko imenona sana sasa. Imenona sana sasa. Lakini nene leo. Ndio kagotheja. Ni kwa gire mundu ungitheja. Waliogopa. Sasa waliogopa, watu wanaogopa hiyo kitu. Oh yes. Kila mtu apate bahasha. Bahasha wanaitisha pale. Ushike sadaka zako ya sacrifice ile ambayo ulibeba because of your firstborn and your lastborn. Nikumbuke tena, nikumbuke tena Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya firstborn na lastborn. Maana first umetufundisha ya kwamba wao ndio kifunguo cha maisha. Ndio kifunguo na mlango wa kuingilia kwa familia. Nao vitinda mimba ndio wanaofunga milango. Yule mfalme aliyejaribu kujenga ule ukuta, mtoto wake wa kwanza alikufa kwa sababu ya makosa ya baba. Mtoto wake wa mwisho pia alikufa kwa sababu baba yake pia alifanya umang'aa na akakosa kusikiliza amri yako. Amri iliyotolewa na mtumishi wako Joshua, ambayo ilikuwa amri ya kinabii. Hawa watoto hawakustahili kukufa, lakini walikufa kwa ajili ya kutosikiliza. Wengi wetu hapa ambao ndio firstborn na lastborn, tuko kwenye tatizo ambalo hatulijui ni wazazi wetu walilifanya. Nainua dhabihu hii, nainua sadaka hii kutolea watoto wangu wote walio ama mtoto wangu wa kwanza na mtoto wangu wa mwisho. Naitolea familia yetu, ndugu yangu wa kwanza na ndugu wangu wa mwisho. Naitolea katika familia ya mama yangu na baba yangu, ule wa kwanza na ule wa mwisho. Na katika nyumba hii ninatolea watoto wote ambao tulianza na wao na wale ambao tunaendelea na wao. Ukakuwa wa kuibariki nyumba hii, kubariki watoto hawa, kubariki familia yetu, mama yangu kwao na baba yangu kwao. Na hata ninasarenda watoto wangu wote mikononi mwako, ninawakabidhi katika madhabahu hii. Na hawa watoto uliowalete hapa, watoto wa kiroho, pia ninawakabidhi kwenye madhabahu hii. Vita vyote vya kimadhabahu kwao visiwe ni vyao, bali vipiganiwe hapa kwenye madhabahu hii. Vita vyovyote vitakavyoinuka kwenye kazi zao, kwenye ndoa zao, kwenye mipango yao yoyote ile, isije ikainuka. I rededicate every firstborn into this altar. I rededicate every lastborn into this altar. I rededicate this country into this altar. I rededicate every person that is of first nature. Iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe whatever that it is that is of first. I rededicate it back to this altar. Kuna watu wengi wanatutazama kwenye TV zao, kule nyumbani na hata kule ugaubini. Baba, ninakuomba tu ukafika kwao na ukawabadilishie. Wale watu wote wametoa dhabihu kwa ajili ya kudedicate their firstborns and their lastborns. Wengine lastborn na firstborn ni wagonjwa, wengine ni walevi, wengine wamepotelea kwenye maisha ya nasa, wengine wameenda kuabudu shetani, wengine wameenda kwa waganga. Wote ninawaitisha in the mighty name of Jesus Christ back to this altar. I dedicate them into this altar. I dedicate every work they have, every work they are doing. Kazi yoyote wanaoifanya ikuwe kazi iliyo na mazao. Wazao wote wa kwanza ninawaheshimisha, ninawalete mikononi mwako Baba. Ile plani ulikuwa na watoto wa kwanza uwaregeshe kwenye familia yao. Ile heshima ulikuwa nao ya watoto wa kwanza uwaregeshe katika familia zao. Ile nguvu uliowapatia katika familia kwa sababu wao ni watoto wa kwanza, Baba, ninakuomba tu uwaregeshe, uwapatie uregesho wa ajabu. Uwafungulie milango yao, uwaezeshe. Kama ni wagonjwa, magonjwa hiyo yote ninaiondoa, maana iliwekwa hapo na shetani ndio wadharaulike na wakuwe watu wa kuombaomba. Wafasiboni wote wamekutoka leo, ninawadedicate mikononi mwako, wasikuwe watu wa kuombaomba, bali pia wakuwe watu wa kupatiana. All the lastborns with their manipulative, with their ill agendas, I cancel every ill and manipulative agendas they have. Instead, I give them strength to cover the gate. The enemy will not enter through them. The enemy will not destroy the family through them.
Their manipulative agenda will be cancelled from today. And every ill motive and every irritating agenda they have against their family, I cancel it. Ile roho ya kujionyesha na kutaka kuonekana wao ni wanajua zaidi ama ndio wa matajiri, hiyo roho ninaiondoa. Ninarudisha mamlaka kwa firstborn. Ninarudisha uwezo kwa firstborn. Ninarudisha uwezo wote na mamlaka na idea zote kwa firstborn. Wakuwe wakiongoza familia zao kwa hekima kubwa na ushauri kutoka kwako Mungu. Baba, ni asante kwa watoto wote wa kiroho na watoto wote ambao ulinipatia kwa uzao, ambao niko na wao, ukawabariki. Kuanzia wa kwanza mpaka wote wa mwisho katika familia yangu, katika familia yetu ya mama yangu na baba yangu, ukawakumbuke wote na ukawabariki. Na watoto hawa wote wako hapa, wakumbuke kwa kipekee katika nyumba zao, katika mama zao na baba zao, katika uzao wao na katika kazi zao. Kumekuwa na sumu iliyoletwa na manyoka kwenye familia zao, ndipo wasipate kufaulu. Lakini from today I reinstate, ninapandisha bendera ya firstborn in every family. I destroy every demonic agenda in every family. I destroy mipango yoyote iliyopangwa kinyume na firstborn. Kutoka leo, firstborn wachukue hatamu ya uongozi in their family. Nayo baraka ambayo inakuja kutokana na firstborn yote na sasa iingie, itembee kwenye familia, na umoja kwenye familia zote iingie kwenye familia zao. Na kama kuna kitu mtu alinyang'anywa kama firstborn, aregeshewe katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna doa ya firstborn iliibiwa, ninairegesha kwenye jina la Yesu Kristo. Kama kuna biashara iliibiwa ya firstborn, ninairegesha. Kama kuna pesa alinyang'anywa, kama kuna uongozi wa familia alinyang'anywa, yote ninamrudishia in the mighty name of Jesus Christ. Somebody say amen. Amen. So as you bring your sacrifice, ukuje, hii ni meza ya Bwana. Nataka tutashiriki pamoja katika kuregesha firstborn into their position. So you come, you drop your sacrifice, then you pick one container. Then ukifika kukaa chini, usimame tu, nitakuelekeza venye tutafanya. So we start one, tuanze hapa, tuchukue. Kuja tukichukua. I thought you will put, Pastor, put pande hii kwa sababu ya hawa, na pande hii kwa sababu ya hawa. So drop your bahasha katika madhabahu hapa, utaiwekelea kwa madhabahu, una dedicate kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. So anzeni haraka haraka, time is not on our side. Kando hapo. Yes. Kujeni mchukue. Kujeni mchukue. Thank you. Ukiwekelea unachukua container moja hapo. Kama ile siku ya Pentecost. Leteni mwekelee hapo. Endeni mweke sadaka zenu. Acha kuimba sasa, leteni sadaka zenu. Kama ni kwa M-Pesa, kuna namba kwenye ukuta, ni paybill 239,555 247247. Yes. Yeah, use that one. Use the paybill if you want. Usifungue hiyo container, usifungue mpaka nikwambie utafanya nini nayo. Yes. Toa sahi. Anybody left out? Anybody left out?
Kila mtu. The children be guided. Ushers, ama parents, guide the children over that. Ay, good mzee. Mpigieni makofi. Amechukua. Huyu mzee nilimwambia atapona. Alikuwa hawezi kuchukua kitu, alikuwa nakula hivi kama kanini. Na mzee ukuje nitakupatia shilingi yako. Ile pesa nitakupatia. Leo nitakupatia. Uende ukaanzishe biashara. Huyu mzee nataka tusimame naye kama wewe ni mfanyabiashara. Kuja. Kama wewe ni mfanyabiashara, you want to support him. I'm supporting him with a capital ya 10,000 today. So if you want to support him, no, usiende through him, come through me. Kama uko na shilingi yako 500 ungetaka tumuongezee, huyu mzee mkono yake imekaa hivyo. Zamani nimefurahi kuona amechukua, maana anakulaga hivi na mdomo. Hapo ndio hebu inua mkono yako hivi, hebu shika mdomo. Hawezi fikisha hapo. Sasa mzee kama huyu tunataka tumwekee ka biashara kadogo ya kuuza kagumu, tumadasi, si ndio? Kaduka kadogo. Kaduka ni pesa ngapi duka? Umepata duka? Umepata nyumba ya kukomboa? Basi ni pesa ngapi? 2,000. Nitakupatia capital ya shilingi 10,000 na kama kuna mtu angetaka kumsupport unilete nimpatie. Msiende kumsubua, lete kwangu. Na hiyo mambo ya kuweza kwenda kufanya usepana, lete hapa ndio tumsaidie as a church so that you can become a blessing. Labda unaweza kuguza yake, umuguze tu kidogo ukute biashara yako. Huyu ndiye alikuwa amekifungua biashara yako. Bwana Yesu asifiwe sana. The small things that we ignore may be of great change to your life. So before you go, I will give you your money. Thank you. Aya, tusimame tena. Kila mtu ashike container yake, hiyo iko na meza ya Bwana. Hiyo kitu naona ya white iko juu ni sakramenti. Hiyo kitu iko chini ndio damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fungua pole pole, alafu nitakwambia utafanya nini. Chunga usimwage, fungua tu pole pole. Karatasi tu kaka juu. Fungua tu. Hiyo ndio hygiene. Ile iko sasa is not contaminated. Is the best hygiene. Ile tumiona, tutakuwa tukitumia hivyo. Yes. Mefungua kila mtu? Wewe there. Nikiwa Lama makuliko. Na wazee wote, mwanaume wote mtabaki nyuma. Ningetaka kuongea na nyinyi kidogo tu for 5 minutes. Mwanaume yeyote ambaye ni mzee. Umefungua? Kai. Kama ule amedairo. Mpaka mnatuvugwa na midomo. Hapa, angalia hapa. Iko hapa kamudhia haka. Hapo tu ndio unakashika kadogo, unatoa tu pole pole hivyo. Kama umefungua sema amen. Mtu ambaye hajafungua sema amen. Nataka mzee atuombee. Peleka microphone hapo. Mzee tuhoere. Patie mshikie microphone. Ombea mwili wa Kristo. Yes. Tuhoere. Ohoere sakramenti, you know. Liba. Okay, Masarivia. Thank you, Masariba Buna. Okay. Okay, sir. Okay, Jehovah Jireh. Bariki liba Buna. Bariki Kristo liba kokanta Lydia. Bariki liba Buna konta Lava. Bariki liba konta Lydia.
Thank you, Rabbi. Jerusalem liba contralidia. Thank you, Rabbi. Thank you, Rabbi. Asante. Bariki. Lazima Ngai wa muoyo. Turathime ithuothe twamukira mwiri waku Ngai. Ni tondu niwe Ngai na niwe nduraga wa Ibrahimu. Niwe wari kuo kiambiriria na niwe wikuo. Thank you. Ngai. Twitikitie nama ati we niwe muoyo na niwe utheri na niwe gutura na niwe tene na tene. Kirathime ngoro citu, kirathime mĩĩrĩ itu, kirathime bũrũri witu. Ngai na atungati aitu othe marathimwo nĩwe Ngai. Nacio irio citwarĩa Ngai irathimwo na ciĩtĩkĩrĩke mbere ya ũthiũ waku na mbere ya kĩgongona gĩaku kĩrĩa kĩna athuri 24 na nyamũ 4 muoyo. Igeturura thombe ikoiga gũthera nĩ werĩ. Twĩke wega gĩtũrathime mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ihinda rĩrĩa mĩarahũko ĩno ya ũmũthĩ ũkorwo wĩ hakuhĩ na ithuĩ othe. No twehererie maũru, no twehererie mawaganu, no twehererie ndeto ciothe njũru. Mũrungu mwene hinya wothe niwe twarĩrie na nĩtwacokeria ngatho o ũtugi umĩte kũrĩ we Ngai witũ na roho na Jesũ mwathani witũ. Tubarikiwe na Bwana Kristo Yesu. Amen. Akauchukua mkate akasema iwe na ishara muwe mnanikumbuka. Akamega ule mkate muwe mkinikumbuka kupitia kwa mwili huu. Kisha akachukua kile kikombe, nunua kikombe chako akakikunywa. Amen. Asante. Muwe mkimkumbuka. Hii na iwe ishara. Hii na iwe ishara. Amen. Ya kuwakumbuka mafirstborn wote. Na kuwakumbuka malastborn wote. Amen. Wakaweze kuregeshwa kwenye uregesho. Amen. Na kwenye viti vyao. Amen. Katika familia. Amen. Kutoka sasa heshima ikarudi kwa mafirstborn. Amen. Kutoka sasa heshima ikarudi kwa malastborn. Amen. Na hata kwa mafamilia. Amen. Ninafunga milango ya shetani iliyofunguliwa ndio wakaweza kupenywa na wakaweza kuhangaishwa. Mafirstborn ama na mafirstborn ambao wamekuwa kiteseka, ambao walikosa kuheshimika, ambao wanapitia kwenye hali ngumu, wote ninawaregesha. Ninawakomboa kutoka kwa minyororo ya shetani. Ninawakomboa kutoka kwa madhabahu ya kishetani. Ninawakomboa kutoka kule waliuzwa kwa shetani. Ninawaleta katika mamlaka yako. Ninawaleta katika njia zako. Ninawaleta katika uongozi wako. Baba, shuka sasa na ukawabadilishie njia zao. Wabadilishie mipango yao. Wabadilishie majina yao. Wabadilishie jinsi zao. Wabadilishie vitu zao. Wapatie uregesho. Walinyaganywa mamlaka, wakanyaganywa pesa zao, wakanyaganywa jinsi yao. Baba, wakanyaganywa mpaka heshima. Ninairegesha. Amen. Chukua dakika 2 jiombe. Just speak to God. Kama you are not the firstborn. Not the firstborn, just speak a word towards your brother or your sister who is the firstborn. Nena tu, neno moja, nena tu. Open your lips, speak to them. Open your lips, open your lips. Open your lips, open your lips, open your lips. Oh. Open your lips, speak. Speak. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Wabariki mafirstborn. Bless that brother of yours is a firstborn, or your sister, your father, your mother, your daughter, your son, your granddaughter, your grandson. Bless them now. Bless them now.
Amen. Bless them now. Thank you. Bless them now. Thank you. Achilia baraka juu yao. Achilia baraka juu yao. Ninaona kifunguo kimeteremka. Ninaona baraka zimeteremka. Ninaona manabii wameshuka. Naona wahubiri wameshuka. Oh, the glory, the glory, the glory, the glory, the glory, the glory, the glory. The glory, the glory, the glory, the glory, the glory, the glory. Imeshuka sasa. Naona malaika wameteremka. Naona nguvu zimeshuka. Vipawa vimerejeshwa. Mamlaka imerejeshwa sasa. Mamlaka imerejeshwa. Mamlaka imerejeshwa. Mamlaka imerejeshwa. There is a new empowerment. Oh, Rabba Shaya Nasa. Yes. Oh, nafunguliwa. Watu wanafunguliwa sasa. Ninaona watu wakifunguliwa. Ninaona watu wakiinuliwa. Watu walikuwa na madeni imeondolewa. Watu walikuwa wamechukiwa sasa. Chuki imeondolewa. Walikuwa wamedharauliwa, madharau imeondoka. Walikuwa wamenyang'anywa, wamerejeshewa. Vitu zote zilikuwa zimeibiwa. Mamlaka ilikuwa imetekebeba. Pata urejesho. Rejeshewa mali yako, rejeshewa majina. Return, take your possession now. Take your possession now. Take your possession now. Take your possession now. Take your control. Take control. Possession now. Chukua possession yako. Chukua possession yako. Wale wako kule. Chukua your possession. Chukua your possession. Nikana marigidani maitokai. Nikana marigidani. Nikana marigidani mafororiyo. Nikana chiana chito. Thank you. Marigidani gai. Upireka yote nawe. Nawe gai. Tura moyo baba. You are the king. You are the master. We worship you, God. We worship you, Father. We worship you. I want to rededicate you. Come. I don't know how they will come. I want to rededicate you back at the altar. So you'll come here, nitakupaka mafuta. To start from this line. Kemani, answer. We'll start from that line. Come closer, come closer. I want to dedicate you at the altar. May God bless you. May God bless you. Come back. Bring him back. Ashes. In the name of Jesus, receive. Next, quickly. I dedicate you back to the altar. Receive the blessings. Come closer. Receive the blessing. Wapange kujiaraka. Kuereria. Dagoshokia kiogano inekia gai. Dakwamura na umori wa mwanya. In Jesus' name. Amen. God bless you. I rededicate you back to the altar. I rededicate you back to the altar.
Quickly. Ushers, do quickly. Angalia hapa. I dedicate you. May you receive a fresh anointing. Amen. Hallelujah. Mwache tu aende. Wachana naye unamshikilia wa nini? Mwache tu. Amen. Hallelujah. Amen. I rededicate you to the altar. Come closer. I rededicate you back to the altar in the mighty name of Jesus Christ. I rededicate you back to the altar in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus, receive the altar. I rededicate you back to the altar. I rededicate you back to the altar. Kuja. I rededicate you back to the altar. Toka hapa. Toka. I rededicate you back to the altar. Come. I rededicate you back to the altar. Pereka pandi. I rededicate you back to the I dedicate you back to the altar. Receive the fresh anointing. Receive the fresh anointing. Receive the fresh anointing. Receive the fresh anointing. I receive the fresh anointing. Receive the fresh anointing. Receive the fresh anointing. Receive the fresh anointing. Bring her. Waende hivi. Let them go this way. Ukirudi hivyo na kosi jambo. Pokea mafuta na uregesho katika maisha yako. Pokea mafuta ya uregesho katika maisha yako. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya ya uregesho. Kuja hapa. Kuja hapa. Pokea nguvu mpya ya uregesho. Kuja. Let's do. Sasa unikaribishe
Hakuna mae kunihasa inaye rika iko ukuri mae inasiria hemete uda station yeye ndani ya kumleta ina station yeye anakuleta there ulimrai kwa watu wa Mungu na kuwa revelation yeye ni mahania na kusimama pale na kuwa divinity nation laini yake ni Hana Dimeta ameshona Tadimeta ni yake kutoka biguni ni station yake imanisho yake inaliketo ni hima likae foliata Mungu ana station wewe unalikae kwa hima Mikaeli anasimeta unakuwa ukisema hii kazi ya Mungu ukisema wewe ni nabii hapa station hii itasemwa hapa leo kwa sababu ni Mungu ataongea vision yake ni hata okay vision
utungati wako harukie yamo mungu utungati wako mungu utungati wako ule lalili wako ule kumana wasali kukumio notoya kumanyikwa dai wako gai naro naye mwadani okay mona sikireka ni wekai naro naye mwadani kilo narekana ni wekai naro naye mwadani amen Viva kontan meja, alima hani hae, anahia haha, anahiri hidi, kiri hae, anahiri kia kika, hariba kuruhusa, anahiri ya kaka. Bumba. Sanidika kia. Bumba ya kaka. Oho, hai, isaresho naita. Kika. Sabarabu. Halika. Halika. Sadimiki. Hia. Lakitana. Girigiria. Supuruka. Girigiria. Girigiria. Mirika. Yakoradi. Amen. Nangayabute. Amen. Yakoradi. Amen. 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 Adimoni ngai. Utubate. Nangayabute. Amen. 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 Amina. Hallelujah. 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 Wande liba kontalia. Hallelujah. Dinta liba buda. Raika Masaya na Masaya. Raika liba kona. Ai Jehova ridai. Raika libikia. Konta ridai. Kurbaka. Rika ibodaru. Auri mai kona. Nagai nemodaru. Riba. Soro ni aredo del kego ni. Amen. Gai ni aredo deru. Amen. Gai ni aredo deru. Amen. Horia maseke ria kateria Jehova ridai. Riba order. Gai awega ni aredo deru. Amen. Gai ni aredo deru kego ni. Amen. Gai ni aredo deru. Na ni awega ni akuyakira na ni akuruga mediavira wake. Horina konta ridike teseria. Haya media karikiu baba. Haraina ni akuruga mediavira. Haraina motie bara. Ni akuruga mediavira wake. Hallelujah. Hallelujah. Haraina ni akuruga mediavira. Haraina kero kwa ngetia fitina. Fitina. Hallelujah. Fitina. Hallelujah. Thank you. Asema Bwana wa maisha. Thank you. Thank you, Lord. Radimo. Yes. Kunani mikono yenu juu. Radimo ni ngai. Ndio kutewa. Ndio kutubadilika. Thank you Father. Tunakuabudu na tunakushukuru maana wewe ni Mungu unastahili. Asante kwa watoto hawa kwa ambao wameinua mikono. Asante kwa kutufungulia mlango huu mkubwa. Na watu hao wengi watakaokuja Baba, ninakuomba ukalete walimu, ukalete wainjilisti, ukalete manabii, mitume wote ukawalete kwenye nyumba hii. Na nyumba hii ikatumike kwenye nguzo 5 za mwili wa Kristo. In Jesus name. Somebody say amen. Umebarikiwa. Baba anasema karibuni. Milango yenu yote imefunguliwa. Wale ambao walikuwa wamepoteza haki za firstborn yote imefunguliwa. Order. Thank you. Amen. Bwana Baba wa mbinguni, aliyeumba mbingu na kaumba dunia, mwenye kila kitu ambacho unakiona hapa duniani, amesema ya kwamba umebarikiwa. Kazi yako imebarikiwa. Wewe kama mtoto wa familia umebarikiwa. Wewe the firstborn umebarikiwa. Wewe the lastborn umebarikiwa. Watoto wote katika familia wamebarikiwa. Wale watoto walikuwa wameibiwa, wamepelekwa kwa chang'aa na pombe na ile kipichuchu, wameondolewa kule. Madhabahu ya shetani ambayo ilikuwa imeinuliwa kwako na kwa familia yako, taifa hili na kanisa hili, zote zimeweza kuondolewa katika jina la Yesu Kristo.
Bwana anasema atainua kanisa lake. Bwana anasema ya kwamba atabadilisha kila kitu mlikuwa mnaona kikiwa kigumu, kutoka leo kitakuwa rahisi. Anasema atapigania kanisa lake, anasema atapigania watu wake, anasema atainua watu ambao ni masoja watakaopigana kama Joshua, na vita vyote mahali popote wataenda watashinda, maana atakuwa mbele yao. Anasema msiogope wala msifadhaike, maana yuko pamoja na wewe. Katika kazi ya hiyo unayoifanya yuko pamoja na wewe, katika ndoa yako yuko pamoja na wewe, katika familia yenu yuko pamoja na wewe. Anasema tu umwamini tu, omwitikie tu, atakuongoza na atakubarikisha. In Jesus' name we pray and believe. May God bless you. For those who are going to remain behind for the class, tutafanya 4, but I want this baba yuko uko mlete hapa. Hallelujah. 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 Mungu anasema Mungu ule aliyeumba dunia hii, mwenye kuumba dunia hii, anazungumza, anasema mchungaji yake amemsimamisha katika jina lake, na kija katika jina la Bwana na katika jina la Roho Mtakatifu. Yeye ndio amesimamisha, yeye ndio haleluya, yeye ndio anasimamisha mchungaji wake, ndio ashunge watoto na ashunge wazee na ashunge wamama na ashunge watu yote. Yaani kila unaona kinafanyika leo, yeye ndio anafanya. Ndio wewe mgeni, wewe unakuja leo uone hii ni maneno ya Mungu, hii si maneno ya kibinadamu, ni maneno ya Mungu, na ni maneno ya watoto, ya wamama, ya wababa, ya wazee. Barikiweni na Bwana. Ndio diaragia ndeto Ngai ataritie, icio nĩ Ngai waria, na nĩ muona haha nĩho atungati ake na maria ndeto icio. Moiga atĩrĩrĩ, atĩ mũtungati ũrĩa ũrũgamĩtio nĩ Ngai ũmũrũgamĩtio we mwene, na nĩ Ngai ũmũrehete we mwene, na arahũthĩra ciana na atumia na athuri na anake othe. Oguo mumenye nĩ wĩra wa Ngai, na nĩ wĩra wa ma, ti wĩra wa itherũ. Amen. Na nĩ mũĩ Ngai, na Ngai amwĩke wega. Thank you very much. On second itakuwa Friday. Yeah? Friday tuko na kegosho ya Kameme. This Friday, na I hope he's going to confirm, but I'm sure Bishop Harrison atakuwa na yeye. But it's subject to confirmation because kuna mahali kwingine alikuwa anaitwa, lakini hatadhibitisha, ataniambia leo jioni. So I'm calling kila mtu on Friday. Msilete excuse, msilete mdogo. Msilete nini? Nataka kila mtu akuje na watu 10. Tujaze hapa kegosho ishone. Tuko na waimbaji kama kina Shiro wa DP, tuko na waimbaji wengi tutakuwa na watu wa kegosho night. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watakuja kwa mkono wako, unajua uambie Mungu itakuja, na kama unajua hautakuja usiinue. Kama unajua utakuja, inua mkono wako juu kabisa. Inua kabisa uonyeshe Mungu. Unajua nataka Mungu apike Israeli. Sababu siku hiyo nitaambia Mungu alikudanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tupige makofi sababu. Na kutoka kesho tumekutoka last week tumekuwa na maombi ya 21 days. I want you to participate. Tunakuwa na morning glory hapa na lunch hour na evening service ambao ni ya maombi. Tunaenda for 21 good days to commit this sanctuary to God.
to commit you and everybody that is part of us, we committed to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wale wako town na anytime ukisikia kuna mtu anataka service ya lunch hour, tuko hapa from Monday to Friday. Morning glory from Monday to Friday and the evening service from Monday to what? To Friday. Sivyo ni vizuri hivyo? One on one, ukitaka kuniona one on one kutoka sasa, you must be here by 7 or by 8. Ndio nikuone, tuonane mpaka saa 3, saa 4, ndio nipumzike, ndio nirudi kwa service. Sivyo? Hakuna usiku yangu ya specific ya Wednesday ama ya nini ya kuniona. Every day I'll be here. Nitakuwa hapa kutoka 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na kesha on Monday ni youth. On Monday there is youth. Kama wewe ni mwanalika ungetaka kuwa join, just join them on Monday. On Tuesday wakina mama, ladies, si wakina mama. Oh, ladies on Tuesday, na wakina mama watakuja vipi? But ladies, wanawake kama ni mama, yote sio. Na ndio shaka. Apeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Every altar has a power that speaks and has got a priest. So kama uliona na Mungu alikutokelezea usiku ati uko na neno ya huyu mama, wewe akikwambia mlete, mwambie kwa hiyo madhabahu unaenda madhabahu gani? Who is your priest? Akikuelezea mwambie twende, mpriest akae hapo, unipatie story hapo. Na asipokupatia story nzuri, lazima kwa vipili kuja nitalipa bili. Hii watu walikoni mimi nikiwa jela. Nikakamatwa nikapelekwa, siku hiyo kulikuwa kumetangaza shoot Waruinge on site. Nikakamatwa nikapelekwa Kamete. Walienda kwa mke wangu nyumbani. Wakamkula shilingi 1500. Na walikuwa na chura ya plastic na kanyoka ka plastic. Wakaeka mama kwa sababu nyumba yangu ni kubwa, wakaeka mama kwa sitting room. Siku hiyo nilikuwa na hizi komo. Wakamweka kwa sitting room. Wakamfunga kama wetu wote, wakashika moja kwa ile nyingine ni kuomba baba tana baba reketea. Linaika kokoto baba. Sasa kumbe unasameka nyumba. Baba wamemweka kwa kona naomba kwa kweli kwa sababu nataka muone vile alikuwa ananiangalia. Si unaona tu. Nasemaga, si unaonaga tu. Yuko ndani yake yako na hasira ambayo inaitaka tu small thing just to make it work. Small thing just to make it move. And that is the most dangerous thing that is happening and has happened in many families. Many families are suffering not because they ought to be suffering. They are suffering because something wrong has happened in their family. Something wrong has happened that is causing them to suffer. Because they never understood the mystery behind the first family, the first brothers and the first sisters. Therefore, number 3, they quickly lose respect to the young ones. When hawa watu wamedharaulica, they lose respect to their young ones. Unakuta the young ones, they don't respect. Mbona the brother yake, unakuta watoto wa brother yake ama watoto wa sister yake wanasemanga kile kiango kimrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kiango ambacho kilikuwa kilikuta kikikojoa na hapo kwa mtaro. Kile kiango kilikuwa kimejikojolea. The respect that this man ought to have or this woman ought to have, that simply watoto wale wamezaa out there ni watoto ambao hawana heshima na huyo mwenye ambaye ni firstborn. Na firstborn akikosewa heshima, Mungu amekosewa heshima. Sema Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Their battles, they always battle against failures because they find themselves kutoka kwa watoto udogo wao, they have failed. So they battle always. Wanafanya battles against what? Failures.
because they always find themselves in failure. Walianza na biashara kakaanguka, aliajiriwa kazi ikaanguka, alitakiwa pesa za kufungua kazi, hiyo pesa venye ilianguka hakuna mtu anajua, ilianguka tu na ikaenda. So what happened? They will always be battling against the spirit of failure. They will always be at war with the spirit of failure, because at the moment you fail, the first failure, kila kitu kingine utakuwa ukifanya utakuta itakuingiza kwenye failure. Ukiruka hapa utakuta unajikuta kwenye failure. Ukienda kwa wengine failure. Ukipata na mwanamume huyu leo utaanza kuona makosa yake. Mnaongea maneno unamwambia hii ukimwelewa mwanamke unamtusi, unamwambia takataka uondoka kwa maisha yako, akienda unaanza kuregret. Ni kwa nini nimefanya hivyo? Kumbe you are battling against the spirit of failure. You are trying to fight. You are trying to recapture yourself. You are trying to position yourself into your position. And by trying to fight to maintain this position, you lose more. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama ni mama, umekuja umeulizwa na mtu na wewe unasikiza kwa Mungu, umesikia huyu mtu ni wa Mungu amemtuma. Make a quick engagement. What's the story for them? What is strategy ati hii iende hivi kuna edaga hivi. No, get the shortest way possible to get it right and move, because the devil will cause a delay. And the moment a delay will enter, you will still fail in this one, and you go to another one, you will fail, you go to another one, you will fail, because you want to perfect what you fail to do when you are young person. Bwana Yesu asifiwe sana. So you make a very quick shortcut, which is rightly with God, but a quick shortcut which is rightly with God. You don't do a shortcut to do the devil's will. You do a shortcut very fast that is going to match with the will of God and the plan of God. But hii mipango mingine mirefu unatengeneza, lazima tuende hapa, lazima tuteremke hapa, lazima tupandilie mlima, kwa sababu wale wengine walipandilia mlima. I'm telling you my friend, you have lost the battle, because even that you are trying to plan, that you are going to initiate, is going to fail, and you're going to enter into another one that will cause another failure. And then you get another one, because already you are operating in a curse of a first child. You are operating in an isolation. When you are defiled from the plan of God, when you are removed from the plan of God as a first son, first daughter, it means you even struggle to work with God, because God also moves things away. Therefore, they fight to succeed, and they fight to do as much as they can, because the expectation of the family is so high. They want to justify, but it is unjustifiable. Unataka kuwa na plot where because your other siblings washanunua plot,